kwa mike. Piga tu ndio tukue na kipindi swali. Sawa. Hai. Basi tunashukuru Mungu kwa siku nyingine ambayo ametujalia pumzi, afya nzuri ili tuendelee na ujumbe wake katika viwanja hivi. Mahali popote ulipo, tunachukua nafasi hii pata kuwakaribisheni nyote katika somo la jioni ya leo ambalo lina kichwa cha habari majini, roho chafu katika kipindi hiki na sanamu ya mnyama katika kipindi hiki cha mwisho. Kwa hivyo hii ndio somo ambalo tuko nalo kuanzia sasa mpaka tutakapo tamatisha jioni ya leo kwa muda ambao Mungu atakuwa ametujalia nafasi na neema ya kuweza kusikiza ujumbe huu. Kwa hiyo wacha tuweze kupata ombi alafu tuweze kuwa ni wenye kuanza rasmi. Tunaomba. Baba, jina lako litukuzwe. Nafasi nyingine umetujalia jioni njema. Tuko viwanjani ili kuweza kutangaza ujumbe wako. Kwanza Mfalme, tunaomba msamaha kipekee kwa dhambi zote ambazo tumekutenda. Za kuwaza, kunena na hata kutenda. Bwana, ukapate kutusamehe na utukaribishe upya katika kiti chako cha rehema. Jioni huu Mfalme, tunapoenda kuanza mazungumzo yetu ya jioni ya leo na mafundisho, tunaomba Roho yako Mtakatifu atutawale, atuongoze, atuhimize, na zaidi ya yote awe mwenyekiti mkuu tunapoanza mpaka tutakapomaliza. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Baada ya kupata ombi, basi tunakuwa ni wenye kuendelea kusikia sauti ya Bwana katika viwanja hivi. Tumekuwa hapa tukifundisha na watu wamekuwa wakisikiliza ujumbe wa Yesu Kristo, maana ujumbe huu unalete kama ilivyo katika maandiko matakatifu ya Biblia na vitabu vingine ambavyo tunavisoma hapa. Mungu ametuandikia haya yote ili kwamba tukaweze kutengeneza mahusiano yetu na yeye. Wanadamu walipoingia katika dhambi, basi wakawa ni watu wenye kuasi, na hivyo basi Mungu anaturudisha kwa njia ya Yesu Kristo ili tukaweze kupokea ufalme ambao ametuandalia. Na ndio sababu ni lazima tuweze kuchunguza yote ambayo ameandikwa, kwa sababu Mungu mwenyewe ameagiza mambo yao hivyo. Nisome kitabu cha Warumi 15 aya ya 4. Mungu ameweka mambo haya tukapate kuyasoma na kuyatafakari kila wakati, ili mtu wa Mungu asije akawa mtu ambaye ni mwenye kukosa uzima wa milele wakati Yesu atakaporejesha ufalme wake. Kwa hivyo yote yameandikwa ili tukapate kuelewa na kujifunza kwayo. Soma mwalimu, inasema ndio, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa, hey, yaliandikwa ili kutuonya sisi. Yote ambayo yametangulia kuandikwa yameandikwa ili kutuonya sisi, kutufundisha sisi, hey, ili kwa saburi na faraja ya maandiko ndio tupate kuwa na tumaini. Kwa hivyo maandiko yale ambayo yamekwisha tangulia kuandikwa yameandikwa ili yatuonye sisi na yatufundishe sisi tusije tukatenda makosa kama yale ambayo mababu zetu na mababa zetu waliyatenda. Kwa hivyo yameandikwa katika maandiko matakatifu Biblia ndiposa mtu wa Mungu akapate kuishi maisha ya utaua, maisha ya kimungu. Ndio maana Biblia iko ipate kutuonya, na ndio sababu unaona Biblia ndio tukatangaza hapa ni kitabu ambacho kila mtu anakiangalia ndani yake. Biblia imeandikwa ili ituonye, na ndio sababu unaona hata Qur'ani wanaambiwa wasome Biblia, wanaambiwa waulize mambo ya Biblia. Soma Qur'ani 10:94 mwalimu wangu, ama 16:43 ile ukashika mwanzo usome hiyo. Wanaagizwa hata wao waangalie. Kwa nini? Kila kitu utapata ndani ya Biblia. Ndio sababu unaona Muislamu ndiposa aweze kutetea imani yake lazima aingie katika Biblia, lakini anaisoma vibaya vibaya. Kwa hivyo imeandikwa ili tufundishe sisi. Umefika wapi? 10:94. Soma. Na kama unayo shaka juu ya hayo tulio kuteremshia. Huyo ni Muhammad, na Waislamu kwa jumla wanaambiwa kama unayo shaka juu ya hayo tulio kuteremshia,
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako. Akaambia aulize wale wasomao vitabu kabla yake. Mayahudi wa kwanza ni Wayahudi na Manasara na wa pili ni Wakristo, yani Manasara. Kwa hivyo anaambia kama kuna shaka ya jambo lote, basi aulize Wakristo na Wayahudi. Kwa sababu gani? Hao ndio wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Biblia. Pia unaweza ongeza 16:43 si mbaya. Ni kwa sababu hao ndio wanaosoma kitabu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amekiandika na akaweka duniani. Ndio sababu anaambia kama unayo shaka juu yote ndio kuteremshia, basi waulize wasomao vitabu kabla yako, Wayahudi na Wakristo. Pia anaambia namna gani katika 16:43 mwalimu wangu. Inasema 16:43 nasi hatukuwapeleka kuwa mtume kabla yako. Sawa? Isipokuwa ni wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Basi Muislamu Muhammad na Muislamu anaambiwa waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale. Sawa? Ikiwa ninyi hamjui. Kwa hivyo kuna mambo ambao wao hawajui, na kwa sababu hawajui wanaambiwa waulize wasomao vitabu walio na kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale. Kwa nini? Hapo ndio utakapopata suluhisho ya maisha yako. Gani? Kitabu cha Biblia. Lakini ukisoma kitabu cha Qur'ani hakuna jambo lolote ambalo litakuelekeza, hakuna, itazidi tu kukuchokora akili, kuangalia mambo ambayo vile yanakaa vibaya vibaya. Hivyo tu, maana hakina msaada. Kitabu cha Qur'ani hakina msaada wowote kwa mwanadamu. Narudia tena. Kitabu cha Qur'ani hakina msaada wote kwa mwanadamu. Hiki Qur'ani unakiona hapa. Lakini suluhisho peke yake utalipata kwa Biblia. Kwa nini? Biblia ndiyo imesheheni ukweli wote. Biblia ndiyo imesheheni, kama ni mambo ya afya ni Biblia. Kama ni yani Biblia ndiyo imejaa kila kitu. Ndio sababu unaona Muislamu kama sahi. Ukimuuliza jambo lolote atakwambia unajua manabii wa kitambo alifanya. Ukimuuliza manabii gani, anakupeleka Mwanzo, anakupeleka Kumbukumbu, anakupeleka Walawi, hata kupeleka kwa Qur'ani, hata kupeleka huko. Na ndio sababu unaona kama somo ambalo tulikuwa tunaangalia siku ya jana, ukimuuliza atakwambia unajua hata Yesu alikuwa Muislamu. Ukimuuliza andiko kwa Qur'ani, anakupeleka kwa Biblia. Kwa nini? Maana anajua Biblia ndio kitabu ambacho ni cha kweli, ambacho wanadamu wote wanastahili kukiangalia. Lakini si Qur'ani. Qur'ani haiwezi kukupeleka mahali popote. Qur'ani haiwezi kukusaidia. Qur'ani ni kitabu tu cha kusoma kama vile tunavyosoma vitabu vingine mwalimu wangu, lakini hakina chochote. Kwa nini? Wanapoambiwa ndani yake waulize, wakiwa na shaka waulize wasomao vitabu kabla yao, Wayahudi na Wakristo. Kwa nini? Hao ndio wako na kitabu cha kweli, tena kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini Qur'ani itabaki ni kitabu ambacho hicho ni kitabu cha Muhammad na watu wake. Si wa Afrika, hapana. Mwalimu simsomee 26:214. 26:214. Hiyo ni cha Muhammad na watu wake. Sio Mkikuyu atasome Qur'ani aseme hii ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndio kitabu kinafaa kuamini, ama Mumeru, ama Masai, ama Msomali. Hapana, ni cha Waarabu. Soma mwalimu. Na uwaonye jamaa zako walio karibu nawe. Anaambiwa awaonye jamaa zake walio karibu nawe, yani hapo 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 wazunguka hapo Maka, yani maanko zake, mwalimu wangu, mashangazi, naam, makazin. Hao ndio wamekuja, awaonye, sio ulimwengu mzima. Kwa nini? Si kitabu cha watu wengine, ni kitabu cha Waarabu. Nafikiri naeleweka vizuri mwalimu wangu. Hiyo wanadamu akapata kuelewa. Nimeshangaa sana unapotembea duniani unapata kuna Mkisii, ukimwangalia anakuambia mimi ni Muislamu. Ama unapata na Mkikuyu, ukimuuliza anakuambia mimi ni Muislamu. Ama Msomali anakuambia mimi ni Muislamu. Hapana, hiyo sio dini yako. Ni dini na kitabu chake ni cha Waarabu. Wewe unafanya kule kazi ambayo, na ndio sababu unaona hata Muhammad anakukataa, anakuambia hivi 46:9 mwalimu wangu, Qur'an inasema sema mimi si kiroja mpya katika mitume. Sawa? Wala sijui nitakavyofanywa mimi. Yeye mwenyewe anasema hajui atakavyofanywa yeye, wala mtakavyofanywa nyinyi. Sasa utakuwa unamfuata akusaidie na nini? Yeye hajui vile atakavyofanywa, na hajui vile wewe utakavyofanywa, na wewe uko tu hapo kokoroko kwegeruko tu eti ndio mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe kitabu, hapana, hiyo ni ya Waarabu na ya watu wa huko. 62 mwalimu wangu, 3 tuingie kwenye mada. Qur'ani 62:3 hicho si kitabu ama sio dini
ya Mwafrika, hapana. Dini ya Uislamu ni dini ya Waarabu. Soma mwalimu, inasema hey, na amemleta kwa wengine miongoni mwao. Sasa ukipatikana hapa, ujue Muhammad ni mtume wako. Ukipatikana kwa hapa, ujue Muhammad ni mtume wako. Inasema na amefanya nini? Mbili, anza mbili. Yeye hey, ndiye aliyeleta mtume katika watu. Yeye ndiye aliyeleta mtume Muhammad katika watu wasiojua kusoma. Kwa hiyo anayetokana na wao. Kwa hiyo Muhammad ni mtume kwa watu ambao wafanyi nini mwalimu? Hawajui kusoma. Illiterate. Muhammad ni mtume kwa watu ambao hawajui kusoma na kuandika. Sasa wewe kama hujui kusoma na kuandika, Muhammad ni mtume wako. Lakini kama unajua kusoma na kuandika, mwalimu wangu, Muhammad kama si mtume wako, unamfuata atuone risk. Ndio sababu anasema hajui ile atakayofanya na wewe vile utakayofanya, hajui. Kwa nini? Si mtume wako. Na ndio sababu unaona duniani amewaletea elimu nyingi tu kama vitu ambavyo tunaenda kuzungumzia jioni ya leo. Acha tuanze mada mwalimu kabisa. Maana watu kwa sababu ya kufuata mtume kama huyu na kwa sababu ya kufuata elimu kama hizi wamekuja kukoseshwa na wakaingia katika sehemu mbovu kabisa. Wewe sikiliza somo la siku ya leo ambapo utajipata labda kwa ndani yake, na ukipata kwa ndani yake utafute Yesu Kristo akusafishe. Somo lenyewe ni lipi? Majini, marochafu na alama ya mnyama katika kipindi cha mwisho. Hivi vitu ni vitu ambavyo vinaendeshana. Nachukua sehemu ya kwanza, mwalimu anakuja kuchukua sehemu ya pili. Kieleweke viwajadi siku ya leo. Kwa nini tulifundisha somo kama hili? Ni kwa sababu Mungu ametukataza Wakristo, watu ambao wanasoma Biblia, kuwa na uhusiano wowote na majini na mapepo wachafu. Ushahidi uko wapi? 17:7 kitabu ni cha Walawi. Tumeanza safari mwalimu. Inasema Biblia takatifu. Sawa. Wala hey, hawatatoa tena sadaka zao. Ukisikia wala ina maana imekanushwa. Hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Kwa wale majini ambao huwafuata hey, ili wafanye uasherati nao. Soma sheria hii. Sheria hii itakuwa ni sheria ya milele kwao. Mungu anasema itakuwa ni sheria ya milele kwao kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo Mungu anasema watumishi wake wa Kristo wanaosoma Biblia hawatafanya tena ushirika ama ushirikiano na mapepo wachafu ama majini. Na usikie tumesema hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili pia itakuwa moto moto, maana tutaweka paka ushahidi hapa mwalimu. Kila kitu tutaweka ushahidi hapa kabisa. Kwa hiyo Mungu anasema watu wake wa Kristo, watu ambao wanamtumainia, wasifanye ushirikiano na majini na mapepo wachafu au ni wa Kristo. Sasa kama wewe ni Mkristo unafanya ushirikiano na majini na mapepo wachafu, unajua kuna balaa. Kwa nini inakuwa hivyo? Hata unapokuja kwa Yesu mwenyewe mwalimu wangu bado amesisitiza jambo hilo. 18 kitabu ni cha Mathayo. Soma mwalimu. Sema Biblia. Ndio. Pozeni wagonjwa. Yesu anasema pozeni wagonjwa. Fufueni wafu. Sawa. Takaseni wenye ukoma. Alafu toeni pepo. Yesu anasema toeni pepo. Mmepata bure. Kwa hivyo toeni bure. Yesu anasema mmepata bure. Kwa hivyo toeni bure. Lakini sasa ukiangalia unapata mtu akitaka kuombea atoe pepo. Unaona amekuwekea hapo namba ya M-Pesa, amekuwekea hapo nini? Sijui pande mbegu, sijui fanye nini. Yesu anasema umepata bure, basi toeni bure. Usiwe na ushirikiano wote na mapepo wachafu. Kwa nini? Maana ni vitu ambavyo vinakuja kuadaa na kupotesha watu katika imani ya kweli. Na ndio sababu unaona mapepo wachafu ama majini ama marohani wanaweza wakakudanganya wewe ukadhani kwamba unamtumikia Mungu wa kweli, ama unadhani kwamba wewe uko sawa katika maisha, lakini si hivyo. Ni mapepo wachafu ambao wanastahili kukemewa na kuondolewa katika jina la Yesu. Si kusomea Rukia mwalimu wangu? Na 16:16 kitabu cha Matendo ya Mitume 16:16. Hii ni baadhi ya vitu ambavyo pepo mchafu ama shetani anaanza kukujia akakudanganya wewe. Ukiangalia ukaona kumbe bwana mimi namtumikia Mungu kikweli, kumbe mimi niko sawa, kumbe anakuada akupoteze. Soma mwalimu. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, sawa, kijakazi mmoja hey, aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta. Ndio aliyawapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, sawa, akapiga kelele akisema nini? Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Huyo ni
upepo anapiga kelele akisema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Eti wanawahubiria njia ya wokovu. Kina maana ukisikia jambo kama hili unaanza kadhani kwamba hawa kwa sawa. Unajua anaweza kumpagaa mtu akazungumza maneno kama hayo. Ukadhani kwamba hawa wako sawa. Lakini kama umejazwa Roho Mtakatifu kama Paulo, ni kitu gani unastahili kufanya? Soma. Akafanya hayo siku nyingi. Sawa. Lakini Paulo akasikitika. Paulo akasikitika. Akageuka akamwambia yule pepo, ehe, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Si ati nakukemea kwa jina langu ama nakusomea Qur'ani, ama nakusomea rukia, ama nakupaka mafuta, hapana. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyu. Akamwamuru mtoke huyu, kisha akamtoka saa ile ile. Kwa hivyo akamtoka saa ile. Kwa nini? Amekemewa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini saa hii watu unaona wanafanya mpango na majini wa mapapo ya baya, mwalimu wangu. Naam. Unapata mtu anakuja sije anataka kumtoa, nakwambia acha tulia, acha nikusomee Qur'ani tu. Ama nifanye na tutawaonyesha mwalimu jioni, ukumbuke hiyo kabisa. Tuwaonyeshe dini ya kisilimishwa kabisa, akubali dini ya Kiislamu ndio asimtoke mtu, na anapiga shahada kabisa, shahada Allah ilaha illa Allah, hapa utaona jioni. Kwa nini? Wamekuja kudanganya watu na kuwahadaa. Ndio Mungu anasema tuwakemee katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu hataki watu wake wakiwe na ushirikiano kabisa. Isaya 8:19. Hataki watu wake kabisa wakiwa na ushirikiano na hawa madude, mapepo wachafu, majini marahani. Na nitakuonyesha wanapenda kitabu cha Qur'ani, hawapendi Biblia. Na nitakuonyesha kama mtume wao ni Muhammad, hawapendi Yesu. Majini mapepo wabaya. Na wamedanganya watu ulimwenguni huko, huko. Unasikia huko kuna majini wa Islamu, kuna majini sijui nini. Yote ni propaganda tu, soma mwalimu. Isaia 8:19. Ndio inasema Biblia. Na wakati watakapokuambia wewe mtu wa Mungu, wakati watu watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo. Eti sasa hii shida yako imekuwa kubwa sana. Wewe fanya hivi, tafuta habari kwa watu wenye pepo. Yaani unasikia wanaitwa waombaji kwa siku sasa, kwa lugha ya sasa mwalimu. Atuwaita waombaji wa sasa. Tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi. Na kwa wachawi waliao kama ndege na kunongona. Sawa? Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Maandiko yanauliza, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa? Waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Mungu anauliza, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Sasa Mungu anatoa suluhisho, anasema namna gani? Mstari wa 20 inasema na waende kwa sheria na ushuhuda. Sawa. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, ndio bila ya shaka, ehe, kwa hao hapana asubuhi. Kwa hiyo Mungu anasema ukitaka usalama, enda kwa sheria na ushuhuda. Pepo mtafu kwako hayuko. Lakini kama utakatana na vitu hivi chini, pepo mtafu atazidi kukutawala. Kwa nini? Umeachana na njia ya Mwenyezi Mungu, ukatafuta njia nyingine mbadala. Sasa unaposikia katika elimu kama hii, kuna watu ambao nimesikia Waislamu wanasema kwamba majini kuna type mbili, mwalimu wangu. Na kuna kwa majini wazuri na kuna majini wabaya. Majini wazuri wataingia peponi na majini wabaya wataingia motoni. Ila hao wabaya tujaambiwa dini yao ni gani? Lakini hao wazuri tunaambiwa dini yao ni gani, mwalimu wangu? Naam. Kitabu cha Qur'ani tuanze na gani? 46:29. Anza pale, ni nzuri tu. Naam. 46:29. Sikiliza mambo hapo. 46:29. Kisha tuangalie hivi kode mwisho wao itakuwa ni wapi? Na unaanza kuandaa maswali mapema mapema. Soma mwalimu. Inasema ndani ya Qur'ani. Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini. Sawa? Kuja kwako kusikiliza Qur'ani. Sasa unapo Muislamu anaposikia andiko hili limesoma, anasema unaona kundi la majini, na maana kuna kundi moja ambalo liko sawa na kundi jingine liko pabaya. Kwa hiyo anaambia wakumbushe siku tulipokuletea kundi moja la majini kusikia Qur'ani. Basi walipohudhuria walisema, nyamazeni, nyamazeni, ndio msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha kusoma Qur'ani, walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya. Majini wakarudi kwa jamaa zao wakiwaonya. Wakisema nini? Soma. Wakarudi kwa jamaa zao. Wakiwaonya. Wakasema. Enyi watu wetu. Enyi watu wetu. Hakika tumesikia kitabu kiteremshwa baada ya Musa. Kisha
kisha akawapatikia uongo. Kwanza uelewe kitu kimoja, watu katika Qur'ani mwalimu wangu ambao wanajitambulisha ni watu, kumbe ni nani? Ni majini. Kwa hivyo ukisikia ikisemekana Muhammad ni mtume kwa watu, unajaza hapo unajaza hapo, maana watu wenyewe ni majini marahani. Wakakuja wakaambia, enyi watu wetu, tumesikia kitabu cha ajabu kilichoteremshwa baada ya Musa. Hivi nikuulize, kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa ni Qur'an? Hata majini wenyewe ni wajinga tu. Wenyewe wamekuja wakachanganyikiwa tena hapa. Eti kitabu kimeteremshwa baada ya Musa ni Qur'ani. Hakuna Qur'ani imeandikwa juzi juzi tu. Juzi kabisa kabisa hapa. Kwanza hii tunasoma ni 1924 mwalimu wangu. Naam. Hii kwa hapa. Qur'ani kitabu cha juzi. Utasemaje pia kiteremshwa baada ya Musa aje? Aingie kilini kabisa. Kwa hivyo unaposikia hapa wanasema kwamba hawa kuna makundi wawili. Sasa sikiliza kwenye tanbii mambo inayozungumza, soma mwalimu. Qur'ani inaendelea kusema, eh, mtume sawa Muhammad, ehe, kama alivyopelekwa kwa wanadamu, ehe, ndivyo alivyopelekwa kwa majini, sawa, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha, ehe, lakini namna ya alivyokuwa akikutana nao. Mkristo asikize vizuri, andiko hili lingalikuwa ndani ya Biblia hamungepumua. Hili andiko lingalikuwa ndani ya Biblia, ati Yesu ama Paulo alivyokuwa akikutana na majini hatujui sisi. Hakuna mtu angeongea wa Kristo, tungekuwa tumenyamazishwa kabisa. Lakini kwa sababu liko ndani ya Qur'ani, tunalisoma na tunaliacha vile lilivyo. Inasema alivyokuwa Muhammad akikutana na majini hatujui sisi. Waislamu hawana habari kabisa. Tunayakini tu kuwa akikutana nao ndio na akiwafunza yaliyo juu yao. Ehe. Na wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko za binadamu. Majini walikuwa wanatoa jawabu nzuri. Yaani katika darasa la Muhammad ambalo alikuwa anafundisha, majini ndio alikuwa anapata vizuri, anapita mtihani mwalimu wangu. Naam. Wanadamu walikuwa na feli feli tu, lakini majini walikuwa wanafaulu kila kitu. Wanajibu vizuri, wanapata 100%. Sasa mwalimu wangu, Muhammad akawaambia nini? Na mtume, hey, alipowasomea binadamu, ehe, hawakujibu chochote. Wanadamu hawakujibu chochote. Alafu mtume akawataharishia. Muhammad akawataharisha, akawaambia nini? Akawaambia binadamu, ndugu zenu wa kijini. Kwa hiyo mtu wa kwanza kutangaza majini ni ndugu za Waislamu ni kasina mwalimu wangu? Hapana. Ni wewe mwalimu wangu? La. Ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utasemekana umetukana? Hamna. Umekejeli? La. Si ni vitabu vinasema kabisa. Inakauka hivyo wino umekauka kabisa. Kwa hiyo Muhammad mwenyewe ndiye anakuja kutambua na kufundisha kwamba majini ni ndugu za Waislamu. Sasa hapa kuna balaa. Kama majini watakuwa ndugu za Waislamu, watakuwa wa dini gani? Hapo ndio sasa inaingia kizungumkuti. Naam. Maana ni ndugu za Waislamu, watakuwa wa dini gani? Kwanza nisomee 49 10 mwalimu wangu. 49 10 9 10. Muhimu sana. Sana mwalimu wangu. Sana. Maana amewaambia ndugu zenu wa kijini. Kwa hivyo ametangaza majini ni ndugu za Waislamu. Ndio sababu kitendea huko utaona visirani vyote ama wale wanaandika sijui tunatibu nini nini nini, utasikia Abdalla kisirani, anatibu kisirani, kukinga bomba, kukinga bomba, kuita aliyepotea, vitu kama hivyo, nguvu za kiume, au utaona Thomas ama Steven, hapana, utaona Abdalla Hussein, Ali, majina kama hayo. Kwa nini? Sharifu. Wanahusiana na wao. Soma mwalimu 49:10. Sawa. Kwa hakika, kwa hakika Waislamu wote ni ndugu. Kwa hivyo andiko la Qur'an linasema Waislamu wote ni ndugu. Kwanza kwa lugha ya Kiarabu inaleta vizuri mwalimu wangu. Naam. Innama mu'minun ikhwa. Yaani huyo ni kaka wa karibu kabisa. Brother yule ambaye ukipatana naye unamkumbatia vizuri. Kiarabu inaweka vizuri kabisa kwamba Waislamu wote ni ndugu. Na tumeona Muhammad amefundisha majini ni wa dini gani mwalimu wangu? Waislamu. Kwa hivyo ukisikia hivyo unajua jini ni wa dini yake ni Muislamu, kulingana na vitabu, sio kulingana na mimi. Tunasonga hatua mwalimu. Naam. Maana anasema kuna vikundi viwili, kibaya na kizuri. Tuangalie hiki kizuri na hiki kibaya, mwisho wao itakuwa ni wapi? Qur'ani sura ya 6 aya 128. Soma mwalimu. Inasema ndio, na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awaambie. Awaambie nini? Enyi makundi ya majini. Kumbe si enyi kundi la majini, hapana, ni enyi kundi la
majini, yani makundi mawete mawili ya majini, hakika nini? Ndio. Mumechukua wafuasi wengi katika binadamu. Sawa. Na marafiki wao. Ndio. Katika wanadamu. Hey. Watakapoangona gombania wakisema. Wakisema nini? Mola wetu. Hey. Tulinufaishia na sisi na wao. Sawa. Na umefikia muda wetu uliotuwekea. Ndio. Basi Mungu atasema. Mungu atasema. Moto. Mungu atasema moto. Ndio makazi yenu. Moto ndio makazi yenu. Mtakaa humo milele. Kwa hiyo anatangaza anasema. Majini wote wanaenda peponi ama motoni walimwangu. Jikoni. Watu wanaenda jikoni si kuota moto bali kuungua. Wote wanaenda kuangamizwa. Kwa nini? Ni kwa sababu walidanganya wanadamu wengi katika dunia hii. Soma tanidi yake usikie. Inasema hivi. Ndio. 128. Ndio hapo tanidi. Wakubwa wa wabaya. Ndio. Wa kibinadamu. Wakubwa wa wabaya, wa kibinadamu, sio wa kijini. Wa kibinadamu watawapigania majini waliowapoteza. Sasa wataenda kupiga vita na majini waliowapoteza. Wamwambie Mwenyezi Mungu. Wamwambie Mwenyezi Mungu nini? Kwa kila mmoja katika wao wamepata raha kwa wenziwe. Sawa? Wao majini wamepata raha ya kuona wamewapoteza wanadamu. Ndio. Na wanadamu wameona raha kwa hayo maasi waliokuwa wakiyafanya. Sawa? Wanaonyeshwa kuwa kwenye pointi hawatatiwa motoni kwa kuonewa. Wanadamu hawatatiwa motoni kwa kuonewa. Wamejistakisha wenyewe hayo. Wamejistakishia wenyewe hayo gani kuingia motoni. Kwa nini? Walikataa elimu ya Mwenyezi Mungu, wakakubali elimu ya kijini. Elimu gani? Unaposikia majini wanapozungumza, wamechukua elimu fulani ambao wanadamu wamekuja wakaibuni. Elimu yenyewe ni gani? 72 moja paka tatu mwalimu wangu Qur'ani. Inaitwa suratul jin. Hiyo ni majini wanazungumza. Kisha wanadamu wanakuja kuchukua elimu hiyo wanaifanya yao. Na ni elimu ya majini. Soma ndani ya Qur'ani. Suratul jin. Sawa. Yaani sura ya mapepo. Inasema hivi. Inasema sema Muhammad. Sawa. Imefunuliwa kwangu. Ya kuwa kundi moja la majini. Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema. Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani, halikusikia Biblia. Nilisikia Qur'ani likasema nini? Hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ndio. Inayoongoza katika uongofu. Kwa hivyo tumeiamini. Sama. Wala hatutamshirikisha yeyote tena. Na Mola wetu. Majini wanasema hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu. Kwa hakika. Ndio. Utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa. Sawa. Hakujifanyia mke. Wala nani. Wala mwana. Kwa hivyo elimu ya majini. Wanafundisha wanasema. Mwenyezi Mungu hana mke. Wala hana nani? Mwana. Hiyo ni elimu ya majini. Sawa mwalimu? Kabisa. Sasa kama ni elimu ya majini, inatamkika hiyo, inapatikana kwa kitabu gani? 6:101 Qur'ani. Sikiliza. Qur'ani inasema, Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Yaani maneno yale ya majini yanakuja kupatikana hapa. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamkinikaje? Inawezekanaje? Awe na mwana wala hali hana mke. Kwa hiyo elimu hiyo imekuja imewekwa katika Qur'ani. Elimu ya majini. Waislamu wakakuja wakaiamini kwamba Mwenyezi Mungu hana mke wala hana mwana. Nayo ni elimu ya nani? Majini marohani. Sasa utakuja kusemaje kwamba ulionewa kuingia katika moto wa jehanamu? Ndio sababu kesta Qur'ani ikasema wenyewe wamejistahikishia hayo. Kwa nini? Wamekataa elimu ya Mwenyezi Mungu wakakubaliana na elimu ya mashetani. Elimu ya majini. Qur'ani sura ya 2 aya yake ni ya 13. Sawa mwalimu. 2. Suratul Bakara. Suratul Bakara, sura ya ng'ombe jike wa manjano. Ati ng'ombe jike wa manjano wa kala yellow. Hatari sana. Sasa wewe jiulize leo ukipatana na ng'ombe wa yellow kama huyo mtungi ule uko hapa. Ng'ombe anakaa design hiyo. Utasimama kweli? Huyo ni jini. Na Waislamu wanasema mashallah sisi tuko na dini ya haki. Dini gani? Una ng'ombe ya yellow? Hiyo si ni majini hiyo. Soma mwalimu. Yaani Qur'ani ukisoma unacheka tu. Suratul Nisa. Sura ya wanawake. Sura ya buibui mwalimu iko. Suratul Maida. Sura ya meza ya chakula. Sura ya gani nyingine? Ya ng'ombe. Yaani sura ya majidi. Ai. Sasa hivi tunasoma ni sura gani mwalimu wangu? Bakara. Sura ya ng'ombe wa jike wa manjano. Kala yellow. Inasema nini? Inasema 2:13. Ndio. Na wanapoambiwa, aminini kama walivyoamini watu. Majini wanapoambiwa, aminini basi kama vile watu wameamini. Husema. Majini wanasema nini? Tuwa
waamini kama walivyoamini wale wapumbavu. Hakika wao ndio wapumbavu lakini hawajui. Soma. Na wanapokutana na walioamini. Wanapotoka kule majini wakikutana na wanadamu walioamini. Usema. Wajini wanasema nini? Tumeamini kama tumeamini. Hey. Tumeamini. Wanasema tumeamini. Na wanapokuwa peke yao. Wakiwa peke yao majini wakiwa sasa peke yao. Kwa mashetani wao. Kwa mashetani wao. Usema. Usema nini? Hakika sisi tu pamoja nanyi. Hakika sisi tuko pamoja nanyi. Tunawachezea shere tu. Kwa hivyo majini wanachezea wanadamu shere tu. Waambia unajua Mungu ana mwana. Unajua Ukristo sio dini. Majini ndio wanazungumza. Waislamu nao wanafuata tu. Kumbe wanafuata elimu ya mashetani, elimu ya majini. Kusema hizi kutukana ni vitabu viko wazi kabisa. Maana hata mwasisi mwenyewe Uislamu alimwangu. Naam. Muhammad mwenyewe. Hata yeye mwenyewe anakiri alichezewa na shetani. Kwa hiyo utasemaje kwamba tumetukana? Hapana. Ni vitabu tu tunavyosoma. Kitabu kinaitwa Wakeze Mtume Mwalimu Wangu. Eh, kitafute tu pale kwale. Njoni mtusaidie kutafuta kitabu kikwapo. Kitabu kinaitwa Wakeze Mtume. Kabla kitafute mwalimu chukua mayunga. Eh. Haya umekipata ukurasa wa 13. Sawa, barikiwa umekipata. Ukurasa wa 13, usikie Muhammad mwenyewe anazungumza anasema namna gani. Ukurasa ni wa 13 mwalimu wangu. Eh, kitabu kimeandikwa na Sheikh Abdalla Saleh Farsi. Aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya. Sawa, ukurasa wa 13. Anasema nini? Eh, inasema hivi. Ndio. Eh, inasema. Hey. Hata siku moja. Ndio. Katika mwezi wa Ramadhani. Sawa. Na hali ya kuwa mtume kisha timiza miaka 40 mara siku hiyo. Hey. Alimdirikia Jibril na kumjulia. Inateremka. Ndio. Basi mtume. Mtume Muhammad akafanya hofu. Sawa. Akarejea kwa mkewe. Hey. Akamhadithia. Ndio. Na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda. Sawa. Akataka afunikwe maguo. Ndio. Mara akawa anatetemeka na nderema na anaweweseka. Alafu na kusema. Na kusema. Najihofia nafsi yangu. Sikiliza Muhammad mwenyewe vile anavyozungumza. Wacha wanaozungumza kina Farisi eti kwamba alikutana na Jibril. Malaika Gabriel, hakuna. Muhammad mwenyewe anasema nakiofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kwa hivyo muhusika mwenyewe mwalimu anajua nani alikuwa anamchezea kule kwenye pango la Ira. Shetani. Eh, hey. Sasa utakujaje kusema hapana, wewe Muhammad ujui, sisi ndio tunajua hapo shetani alikuwa ni Jibril. Nani kakwambia? Muhusika mwenyewe anasema ni shetani alikuwa anamchezea. Ushahidi wa pili uko wapi? Mayunga ukurasa 1422. Yaani nadhibitisha wazi kabisa. Imani hii ni imani ambayo wanadamu hawastahili kufuatana nayo. Imani ya Kiislamu. Soma mali Qur'ani. Tumesema modadi tunaishi Kitengela hii lazima kieleweke. Watu wajue pa kufuata ni wapi. Dini ya Uislamu si dini ya kufuata na mtu ambaye anasoma vizuri maandiko. Hapana. Dini ya Kiislamu. Ukisoma tu vizuri vitabu hata mwenyewe huwezi kaa msikitini. Soma mwalimu. Inasema ndani ya Qur'ani. Hey. Inasema. Ndio. Shetani. Shetani akamnongonezea matamko fulani. Shetani huyu anamnongonezea Muhammad matamko fulani. Akayasema. Muhammad akayasema. Akifikiri ni sehemu ya wahai. Nayo ni. Ndiyo. Hao ni waungu watukufu. Hey. Na kwamba maombezi yao bila shaka yanatarajiwa. Sendelea. Mtume SAW. Ndiyo. Akaendelea kusoma aya mpaka alipofikia aya tusajida. Sawa. Akasujudu. Muhammad akasujudu kwa matamko ya nani? Shetani. Ya shetani. Alafu na Waislamu nao. Na Waislamu nao wakasujudu pamoja naye. Waislamu nao wakaporomoka paka ardhini wakasujudu pamoja na Muhammad kwa matamko ya shetani. Kwa hivyo ndiye alikuwa amewaletea matamko. Wakasujudu. Muhammad aliposujudu, Waislamu nao kaona wakasema, Allahu Akbar, nao wakasujudu. Bila kujua anasujudia kitu gani na kinapatikana wapi na kinaongoza katika nini. Elimu hii ni elimu ambayo ni hatari sana katika usalama wa dunia. Ndio huwa tunasema kwamba Uislamu walimu wangu ni janga la kitaifa kabisa. Hey. Uislamu ni janga la kitaifa. Kwa nini? Halina ukweli, limekuja kupoteza watu kama vile unaona corona tu. Hivyo ndio Uislamu ulivyo. Kwa yani hivyo ndio ilivyo. Paka ukikinge barakoa yako kwa kipindi hiki unapojikinga ni neno la Mungu Biblia mwalimu wangu kabisa. Biblia ndio barakoa yako dhidi ya Uislamu. Maana inakufundisha vitu ambavyo yani ukiangalia unaona mwenyewe hapana, hii vitu haviingia kileni, lakini sasa wewe mwenyewe unaamua tu unafuatana naye. Kwa hivyo muasisi mwenyewe amechezewa na shetani na anasema mwenyewe amechezewa na shetani, lakini watu wanakuja kupaka wanasema hapana, hakuwa ni shetani, alikuwa ni malaika Jibril. Hakuwa malaika Jibril, hakuwa hapana. Kwa hivyo elimu hii Mungu anasema watu wake wajiepushe nayo, elimu ya kufuata majini na marahani
na mapepo wabaya. Uko na ulimwengu wa majini mwalimu wangu, tukimalizia malizia. Ipo. Eh, hey. Ulimwengu wa majini. Ah, safi. Eh. Hey. Ulimwengu wa majini. Eh. Hey. Ni vitabu vingi tu ambavyo watu wanastahili kuvisikia na kufuata elimu yake. Kwa hivyo nafikiri tumefika kipindi kingine, kipindi cha maswali. Upate kuuliza swali lako usikie. Maana tumefundisha hapa majini wote ni Waislamu. Na majini huwa wanaenda kuswali msikitini. Majini hawaingii kanisani. Majini wanasoma kitabu gani? Qur'ani. Majini mtume wao ni nani? Muhammad. Eh. Hey. Majini wanafunga Ramadhani kama vile Waislamu. Hiyo ndio elimu ambayo leo tumeileta viwanjani jioni ya leo, watu wakapate kupata elimu hii katika viwanja. Kwa hivyo ni kipindi ambacho tumefika kipindi cha maswali kuhusiana na somo hilo na mambo mengine. Kwa hivyo naomba ile microphone sasa ianze kutembea, ianze kutembea viwanjani ili watu wakapate kuuliza maswali yao vizuri. 1 2 Haya. Ni kipindi, tumefika kipindi cha maswali. Maswali na majibu. Mpaka kieleweke katika viwanja, watu watakuwa wanajifundisha na kuuliza maswali yao. Jambo kaka. Si jambo. Anthony eh? Yes. Barikiwa. Swali lako gani leo hii? Niko na maswali mawili. Ehe. Swali la kwanza. Eh. Ni juu ya majini. Majini. Kuna uwezekano majini anaweza ishi ndani ya mtu? Jini? Elimu ya jini kuishi ndani ya mtu. Jini huwa inavaa mtu. Maana jini haezi ingia ndani yako, hapana. Jini haezi akaingia ndani yako. Na hiyo ni elimu ambayo watu kidogo hawajafahamu. Hawezi akaingia ndani yako, lakini anaweza akakuvaa kama vile unaona umevaa nguo. Unanielewa eh? Nakuelewa. Kwa sababu utaona kuna mtu ambaye amepagawa ama amepandwa na jini. Wacha nitumie lugha hiyo ambayo inaeleweka kwa haraka. Amepagawa na jini ambalo linaishi kwenye sehemu ya takataka. Utapata yule mtu, nyinyi mnasema ni wazimu lakini si wazimu. Yule mtu jini amemvaa. Nyinyi hamwezi mkamwona jini. Mnamwona yule mtu, amemvaa yule mtu. Sasa yeye anapenda kukaa katika sehemu ya takataka. Hapo ndio anakaa, nasikia akiwa sawa. Kwa sababu gani? Jini aliyemvaa ni jini wa sehemu kama hiyo. Na vile vile unaweza, mtu anaweza kuvaliwa na jini ambaye anapenda sehemu yenye maji. Ukapata yule mtu mnasema ni wazimu, yeye anapenda sehemu tu ya maji maji, huko ndio anakaa. Umenielewa eh? Kwa hivyo jini atakuingia ndani ya mtu hivi kama sijui nini kuingia ndani, hapana. Huwa anavaa mtu. Ni elimu ambayo watu wana. Na ndio sababu unaona jini hawezi akapita kwa ukuta, kama huu. Najua hapo nimechanganya watu. Hao rajani wamechanganya. Maana watu wanajua jini anapenya kwa ukuta. Hapana, jini hawezi. Kwa ukuta kama huu hawezi. Ile kitu anakufanya, anakuja na kudanganya. Sasa kama ukuta ni huu, atatokea mahali popote. Popote tu atatokea huko na akuja hapa, ni kama anachomokea hapo. Shwa. Wewe bwana umetokea wapi? Maana ni mkora mchanja sana jini. Kwa sababu Mungu anasema tuepukane naye jini. Kwa hivyo jini si ati anaingia ndani ya mtu, hapana, anamvaa yule mtu. Basi yule mtu anakuwa, sisi tunasema amepagawa. Sasa yule mtu anacheza tune ya jini ambaye amemvaa. Unanielewa eh? Nakuelewa. Eh. Swali la pili. Umenielewa lakini? Nimekuelewa kabisa. Sitaki ukose kuelewa. Napenda uelewe vizuri kabisa. Kwa hiyo kama hujaelewa sema tu hujaelewa, ni jiendelee mahali fulani. Nimeelewa. Haya, barikiwa. Swali la pili. Jini anaweza akajibadilisha akawa sura ya mwanamke na jini sio mwanamke tu. Jini anaweza kujibadilisha akawa chochote. Jini mfano, jini anaweza kujigeuza akawe kama mfano wa paka. Ndio sababu unasikia watu wengi wanasema, wewe nikienda Mombasa mimi sitaki paka, sitaki paka karibu na mimi. Ama unasikia mtu anasema, umeona duka la fulani kuna paka mkubwa ako hapo, yule paka si paka, huyo ni jini. Hapana, huyo ni paka tu ameshiba. Maana anakunywa maziwa hapo, panya wanakula hapo, ameshiba yeye anakaa hapo. Kwa sababu jini anaweza chukua umbile lolote. Achukue umbile la paka. Mfano, acha nikuelimishe. Jini akichukua umbile la paka ama mfano wa paka, kama ni mchana, yeye ndio ataweza kuidentify jini. Kama ni mchana, paka macho yake si huwa iko kajitu straight hivi kwa jicho. Lakini jini ambaye amechukua umbile la paka mchana, huwa imejaa.
Ni black yote. Eh, hey, ushaiona panga kama huyo? Sijaiona kama huyo. Ukiona panga kama huyo, omba ama uangalie vile utakaa. Eh, maana paka wa kijini jicho lake mchana inakuwa imejaa. Lakini paka wa kawaida iko tu paka wa kawaida. Wewe si atuone paka unasema, "Ah, kwenda jina la Yesu." Jina aha. Unajua kitana jina na Yesu ndio ufanye mguu hivi, si paka ataruka tu aende. Wewe utasema ni jini umekemea, hapana, yeye ameogopa kupigwa teke. Ni paka tu wa kawaida. Eh. Na paka wa kijini hawezi akapita katikati ya miguu yako hivi. Hawezi. Paka wa kijini. Unanielewa? Nakuelewa. Yaani hawezi kabisa. Kwa hivyo jini anaweza akachukua umbile lolote, umbile la paka, umbile la mbwa, umbile la mende, eh? Ati nini nimetaja? Mende. Mende. Eh, najua hapa watu wanauliza, "Eh, sasa mende inakuaje kwa nyumba?" Anachukua umbile la mende, panya, huyo jini. Sasa dalili ya kujua huyu jini ama mende huyu ni jini, si mende wa kawaida. Ukiona kwa nyumba yako kuna mende, na apendi kuingia kwenye vyombo, utensils, vyombo vya kupikia, vyombo vya kula, sijui kama kitu kama hiyo. Huyo ujua hapo kwa hiyo nyumba, zidisha maombi. Labda kuna kitu ambayo jini anakudai, zidisha maombi. Maana jini ambayo amechukua umbile la mende, hawezi akaingia kwa vyombo vya kupikia. Umenipata, eh? Nakupata. Kwa sababu anaogopa kitu kimoja, ajui ni kitu gani kimewekwa hapo ndani, jini. Ndio unaona? Acha nipeane mfano kitu kidogo tu hapa. Eh, kitu. Unaona hii waya vile imekaa hivi? Eh. Unaona hii waya vile imekujwa hivi? Eh, nimeona. Hii waya jini akija hapa, hawezi akakunjua hii waya, hawezi. Anaogopa sana kukunjua hiyo waya, hawezi. Kwa hivyo wewe ukija asubuhi pata hivi imekuwa laini, unasema ah, hapa kulitembea maji hakuna. Inakaa tu hivyo, jini hawezi. Ni elimu ya hiyo, watu wengi hawajaifahamu. Kwa hivyo jini anaweza chukua umbile la mwanadamu, anaweza chukua umbile la panya, la paka, mende, mbu, nzi, vitu kama hivyo. Hata mwanadamu tu, mtu wa kawaida. Hata ng'ombe. Kule sehemu za Western kule, kuna bwana mmoja alikuwa mganga na alikuwa imamu. Unajua maimamu wengi, wacha niseme maimamu wote katika msikiti wengi huwa ni waganga, kwa sababu wanadai wako na majini wale wazuri. Sasa huyu imamu alipoona kuna mkutano wa injili unaendelea mahali, akaenda akafanya vidungodongo vyake, akatoa jini kwa mfano wa ng'ombe. Hiyo story iko Western sana. Mhubiri akihubiri kwa pulpit, ng'ombe akatoka huko na pembe kubwa akapita na pulpit, lakini hakuna mtu aliumia kwa sababu alikuwa amemtumainia Bwana. Kwa hivyo jini anaweza kuchukua mfano wa chochote, chochote kile. Awe anaweza kuchukua umbile la mwanamke, anaweza kuchukua umbile la mwanaume, anaweza, hivyo ndivyo jini alivyo. Umenielewa, eh? Nimeelewa. Eh. Swali lingine? Sawa. Kuna dhana ya kwamba jini anaweza kuwa mtu anafuga jini ambaye huwa anamtafutia pesa. Vitu kama hizo. Ndio. Sasa huyo ni jini wa aina gani? Jini ni jini tu. Kwa sababu ni malaika wale walioasi. Sasa kwa sababu anataka akuteke wewe, lazima atakufanyia kitu ambacho utakuwa unampenda. Na anaweza ukataka kwenda kupata jini la utajiri, na kupatia utajiri, kupatia pesa na nini na nini. Lakini mwisho utakuja kulipia, maana shetani ana gharama yake. Si kama Mungu. Mungu atakupatia na hata shughulika na wewe, atakuwa anakulinda, anafanya nini, bora unamuomba tu. Lakini shetani atakuwa anakupandishia hado pole pole tu. Anakuja anakuambia, "Okay, kwa sababu unataka pesa kama hizi ama utajiri kama huu, sasa nataka unichinjie kuku tu kwa kila mwezi unichinjie kuku tu. Kila mwezi hivyo. Ikifika mahali atakuja kuambia, "Hii bwana, kuku nimekula sana. Sasa nataka unichinjie miguu minne ndogo." Miguu minne nini sasa hapo? Mbuzi, kondoo. Unachinja kila mwezi mwaka, na pesa inaingia, unakuwa tajiri kabisa. Atakuja kuambia, "Sasa hii nimechoka nao, nataka miguu nne kubwa kila mwezi." Naona na utajiri unazidi kuja. Atakwambia, "Sasa hii bwana, mimi nimechoka nayo, nataka miguu miwili." Sasa swali yangu iko hapo. Eh, hiyo pesa inakujaga aje? Anakusaidia aje jini ndio upate hiyo pesa? Si unafanya biashara ambayo inaingiana na Mwenyezi Mungu. Atakusaidia katika biashara yako, kama ni biashara ya magendo, hakuna mtu atakukamata, hakuna nini, anakuletea tu. Eh? Na ana yani anakufanyishia biashara yako, anakuongezea. Unanielewa? Nakuelewa. Yaani ukienda katika jambo lolote, bora si biashara ya Mungu, bora inaingiana na Mwenyezi Mungu, unafanikiwa tu, unaenda ukifanikiwa.
Si ati ataingia kwa banka aibe pesa, hapana. Jini haezi ingia huko, si nimekwambia haezi pita kwa ukuta. Haezi pita kwa ukuta. Maana swali ambayo labda yule mtu ambaye anaofanya vizuri kunikumbusha, labda yule mtu ambaye ako na doubt, jini anaweza kosaje kupita kwa ukuta? Tunajiuliza swali. Kama kweli jini anaweza pita kwa ukuta, anaweza shindwa kupita kwa safe ya kuingia kwa banka? Haezi shindwa. Si ataingia tu kwa ndani? Kutakuwa na pesa central bank? Hakutakuwa na pesa. Hiyo ni proof ambayo iko wazi kabisa. Kwa hivyo hawezi ingia huko. Sasa atakuwa anakusaidia tu. Atakuwa anakusaidia katika biashara zako na mambo yako kufanikiwa. Umeelewa? Wewe elewa Asante. Una swali lingine? Sina swali lingine. Asante sana. Kwa hivyo hiyo ni elimu ambayo watu wanastahili kufahamu kwa uwazi. Majini yamekuwa kidanganya watu sana. Na watu wengi wamekuwa wakiingia katika elimu ya kimajini bila kujua. Na ndio sababu unaona majini wanapokutawala wewe, huwezi ukampendeza Mwenyezi Mungu. Majini watakutoa nguo, wewe utaanza kutembea na miska. Unajua kuna watu wengi wanasema majini tu wanapatikana huko Mombasa, wako huko na Waislamu. Wewe unasahau hata wewe Mkristo uende kwa majini na ujui. Maana ukiona tu unavaa nguo ambazo si za kimungu, yani wewe ni Mkristo lakini unapenda wewe ni mwanamke kuvaa nguo ambazo zinaonyesha vile ulivyo, ukitembea kwa barabara unasema wewe ni hot, wewe uko hivi, jua uko na jini ambaye amekutawala. Mini skirt, uvaa nguo ambayo imebana mwili kabisa, vitu kama hivyo ambavyo Mungu havifurahii, havipendi. Huyo ni jini ambaye amekuvaa. Kwa hivyo si lazima jini akushike akuwe na wewe uanguke chini ukigangaa kama nyoka, hapana. Mambo mengi utafanya, unakula vyakula ambavyo ni haramu haramu ambavyo Mungu amekataa. Ngamia unakula, Mungu amekataa hiyo. Nguruwe unakula, panya unakula. Huyo ni jini ambayo uko naye anakupeleka katika sehemu kama hizo. Kwa hiyo ni vizuri watu kufahamu jambo kama hiyo. Nani mwingine hapa na swali? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nani mwingine hapa na swali ningependa kuuliza kabla tujaingia kipindi cha pili? Leo tulikuwa tunazungumzia elimu ya majini, majini, maroho machafu na sanamu ya mnyama, ambayo sasa karibu tunaingia katika sehemu hiyo kipindi cha pili. Kwa hivyo ni wakati wa kuuliza swali, maswali. Kama uko na maswali, basi ni wakati wako wa kuuliza swali. Wewe inua mkono tu, uletee microphone, uulize swali lako na upate kupata majibu. Hiyo ndio elimu. Umepata kitabu hicho? Haya, sawa, tutasoma tu baadaye mlimo. Kwa hivyo hiyo ndio elimu ambayo watu wanastahili kufahamu, elimu ambayo watu wamefichwa. Ndio sababu unaona nikufichulie siri. Ukiona watu ama hiyo nafikiri itakuja katika kipindi kipindi cha pili. Itakuja katika kipindi cha pili. Kwa hiyo kama uko na swali, sasa ni wakati wa kuuliza swali. Si lazima uulize swali lako katika majini, hapana. Hata katika ubatizo wa kweli, wanaume kuvaa sheria na neema, vitu kama hiyo. Biblia ilitoka wapi? Qur'ani ilitoka wapi? Ubatizo wa kweli, siku ya sahihi ya ibada ni gani? Ijumaa, sabato ama jumapili ni gani? Kwa elimu ya vitabu unaweza uliza swali lako katika kipengele hicho. Popote pale basi utakuwa ni wenye kuchukua. Hivi vyote vinasomwa ili watu wapate elimu. Maana watu duniani wamedanganyika wakafuata elimu ambayo ni potofu. Kwa hivyo lazima watu wasomee Qur'ani, wajue Qur'ani ni ya majini. Muhammad alitumwa huko na vitu kama hivyo. Njoo uulize swali tu. Unaruhusiwa kuuliza swali. Useme wewe ni ukurasa 20 asili ya majini mwalimu. Piga kwa kichwa. Unajua naweza sema tumedanganya. Soma hapo. Inasema. Ni bahati mbaya. Sawa. Kwamba Adam na Hawa hawakuweza kufanya jitihada zote za kumwezesha shetani na wanawe. Ndio. Kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Nakuwa Waislamu. Maliza. Ni Mtume Muhammad tu. Ni Muhammad tu. Ndiye. Aliyemsilimisha shetani. Akawa Muislamu. Hiyo ndio elimu ambayo uende msikitini uwezi fundishwa hapa, hata ukienda hapo chini. Uwezi fundishwa elimu kama hiyo. Utakuwa unafundishwa tu kumswalia Mtume, kuswali mara tano kwa siku bila ushahidi wa maandiko, kufunga Ramadhani na vitu kama hivyo. Lakini kufundisha elimu kama hii huwezi ukafundishwa. Ndio sababu unaona viwanjani elimu kama hiyo inaletwa waziwazi. Yule kaka ameshangaa akasema, hivi vitabu vyote vinasomwa, ndio maana yake.
watu wasomewe wapate kuelewa. Ni kipindi cha maswali. Nani ako na swali? Angependa kuuliza swali. Hata rafiki zangu naona masai wako pale, wanaweza uliza swali tuwe na jambo bwana. Jambo. Haya, jambo bwana. Habari? Salama, uko mzima? Uko mzima. Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo na wewe? Naitwa Harold. Swali moja. Wewe ni Mkristo ama? Mimi ni Mkristo. Oh. Sasa wewe ni Mkristo kabisa? Mimi ni Mkristo. Unaenda kanisa? Naenda. Unaamini Biblia? Naamini. Kabisa kabisa. Kabisa. Wakorintho wa kwanza 11 aya yake 400 mwalimu wangu. Aya yake 700. Wakorintho wa kwanza. Harold anaamini Biblia kabisa na huwa anaisoma. 14:7. Inasema hivi? Inasema 11:7. Kwa maana ni kweli. Kwa maana ni kweli. Haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa. Ameelewa, ameelewa mwalimu wangu. Haya, swali lako ni gani? Ilikuwa na watu wanaenda, kuna wenye huwa wanaenda msikiti Ijumaa. Wengine wanaenda kanisa Saturday. Ndio. Wengine wanaenda kanisa Ijumapili. Ndio. Sasa na mwanzoni watu walikuwa naabudu tu siku moja. Sasa imefika mahali ambapo watu wanaabudu, yaani watu wako na masiku tofauti tofauti ambao wanaabudu. Ndio. Sasa siku hivi ambayo watu huwa wanafeli kuabudu as dunia mzima sasa in general. Kulingana na Biblia. Kulingana na Biblia. Sio kulingana na watu. Kulingana na Biblia. Haya, kulingana na Biblia ni siku ipi ambayo watu wanastahili kufanya ibada? Kutoka 28. Hiyo ndio siku ambayo inastahili watu kufanya ibada. Inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Eti bwana Harold, Biblia inasema ukumbuke siku gani? Sabato. Sio Ijumaa na sio siku gani? Sio Jumapili. Kini Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato ifanye nini? Uitakasi, ndio? Kwa hivyo ile siku ambayo wanadamu wanapaswa kufanya ibada ni siku gani kulingana na kitabu cha Biblia? Ijumamosi. Ambayo ni Sabato. Ndio unaona hata Waislamu wanaambiwa hivyo, lakini wao wanakaidi, wanafanya Jumapili, wanafanya Ijumaa. Qur'ani 16:24. Pia hata Qur'ani yao inawaambia. Lakini wao wanakaidi tu, wanafanya ibada yao siku ya Ijumaa. Na Mungu hajawaambia waende huko. Sikiliza Qur'ani 16. 24. Inasema hivi, ndio 124. Wala wacha nianzie kwenye aya mwalimu wangu. Fika tu. Aya. Inasema hakika siku ya Sabato. Nini? Jumamosi. Piga tani B. Siku ya Jumamosi ndio siku ya Sabato. Wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa. Waislamu wanaambia sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha siku ya Jumamosi. Kama ilivyo katika Uislamu. Kwa hivyo katika Uislamu watu wanastahili kutunza siku gani? Siku ya Jumamosi, siku ya Sabato. Haro, nimeelewa? Nimeelewa. Si Ijumaa na si Jumapili. Maana Jumapili ni siku ya kwenda shamba. 16 12. Tafuta Marko. Marko. 16:12. Inasema. Baada ya hayo akawatokea watu wengine miongoni mwao. Ndio. Ana sura nyingine. Sawa. Na walikuwa kishika njia. Kwenda wapi? Shamba. Unaona bwana Aaron? Sunday ni siku ya kwenda shambani kulima. Sabato ndio siku ya kwenda kufanya ibada. Ijumaa ni siku ya biashara kama kawaida. Umeelewa eh? Umeelewa. Wewe unatunza gani wewe? Jumapili. Oh, lakini hujaifundishwa ni andiko gani? Na bwana nimeuliza. Oh, lakini sasa hiyo umeelewa? Umeelewa. Uko tayari kufuata Jumamosi? Sabato ya Mungu Barikiwa sana. Uko na swali lingine? Ndio. Uliza. Ndio tu yaniuliza. Oh, ni hiyo tu? Sawa. Kama umefahamu ni vizuri, uachane na Ijumaa, uachane na Jumapili, Sabato ndio ya kweli. Maana watu wapate kuelewa kweli ya mambo vile ilivyo. Haya, nani mwingine ako na swali? Naona Dawoni kama ako na swali anataka kuniuliza, sijui. Jambo bwana. Uko na swali? Hakuna swali. Hebu pelekea ule wasai microphone. Asante sana. Haya, jambo bwana. Jambo. Uko mzima Kabisa kabisa na wewe? Mimi niko salama. Okay. Naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Naitwa Ethan. Mimi siendaye kanisa. Uendaye kanisa? Lakini niko na swali. Uliza. Mbona makanisa ni mingi? Mbona makanisa ni mingi kila mahali? Ni kanisa. Na Mungu ni mmoja tu. Ehe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanadamu wamefanya ikuwe biashara.
Sio lango. Sasa wamefanya ikuwe biashara. Ndio maana ukiangalia hapa Nonkope. Makanisa ni mengi kuliko hoteli. Anza kuhesabu. Ni mingi sana, nimeangalia kila mahali ni kanisa. Lakini Biblia Mungu ako na kanisa lake moja. Kutoka 20:28. Sikiliza Biblia vile inasema. Sawa. Kutoka 20:28. Yaani hiyo ni biashara, ndio sababu ukiona katika hiyo, wacha niite hizo biashara, hizo kanisa, ukienda utapata picha ya mtu na mke wake. Matendo 20:28. Utapata picha ya mtu na mke wake. Kwa nini? Ni biashara yake hiyo. Sio hiyo, hiyo si ya Mungu, ni biashara yake. Soma mwalimu. Matendo 20:28. Matendo 20:28. Ndio. Nasema, Chitunzeni nafsi zenu. Na lile kundi na lote nalo. Ndio. Ambalo Roho Mtakatifu amewekwa, amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Sawa. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Masayo unasikia? Kwa hiyo Mungu ako na kanisa moja tu dunia hii. Nyingine yote unaona ni vioski ya watu tu. Nimesikia kabisa. Umeelewa? Nimeelewa. Wewe uko tayari kuingia kanisa ya Mungu? Sasa nimeshindwa nitaingia gani kama hiyo kanisa kila mahali. Sasa si ndio nakufundisha kanisa ya Mungu? Au nimeongoza? Yuko kweli. Uliza swali. Kwa sababu yuko na maana hii. Wewe ukisema saa hii mimi nikuja kanisa na unasema imekuwa biashara, iko na maana gani? Ni kwa sababu nikasema kuna Mungu, kulingana na Biblia tumesoma Mungu ako na kanisa moja. Lakini hii nyingine za watu unaona ziko hapa duniani ni biashara za watu. Ndio sababu unaona wakifanya mambo wanafanya kivyao vyao tu. Kanisa la Mungu huwezi pata picha ya pasta na ya mke wake, huwezi, maana ni ya Mungu. Lakini kanisa yote utapata picha ya mtu na mke wake, hiyo ni biashara ya mtu. Haya, iko kweli? Hapo umeelewa lakini? Haya. Haya, iko kweli? Uliza. Kwa hiyo wewe unasema yako ndio imekubalika? Sio yangu, ni ya Mungu. Mimi sina kanisa. Mike ni yako, microphone ni yako. Ndio. Sio yangu, mimi sina kanisa. Mimi niko katika kanisa ya Mungu. Maana nikisema nikiwa na kanisa, nitaweka picha yangu na ya mke wangu. Lakini kwa sababu hiyo ni si yangu, ni ya Mungu. Ndio sababu mimi niko katika kanisa la Mungu, huyo katika kanisa la Mungu, huyo katika kanisa la Mungu. Kwa hivyo mimi hata wewe ninakualika ukuje tuingie katika kanisa la Mungu, wewe pamoja na mimi. Uko tayari? Ni wewe tu kwanza. Kwa hiyo ni mimi. Haya, sasa uko tayari kuingia katika kanisa la Mungu? Ngoja. Haya. Kwa nini yuko na haraka na maana hii? Samahani, samahani. Haya, iko na maana hii. Nitajua aje hii kanisa yako ni ya Mungu. Sawa, hapa sasa ndio umekuja vizuri. Maana nilikuwa nangoja ukuje hapa. Utajuaje hii kanisa ni ya Mungu? Mwalimu wangu, Ufunuo 14:12. Hapo ndio utajua. Inasema hivi, na huo sikiliza. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hapo katika kanisa la Mungu ndio penye subira ya watakatifu. Hao wazishikao amri za Mungu. Washikao amri zote 10 za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo hiyo ndio utajua ndio kanisa la Mungu. Linashika amri zote za Mungu 10 na wako na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ilikuwa gani? Luka 4:16. Akaenda Nazareti huyo Yesu. Sawa. Hapo alipolelewa. Alafu na siku ya Sabato. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia, imani yake alikuwa anaenda kanisani ndio siku gani? Jumamosi. Siku ya Sabato. Hapo ndio sasa mimi nakualika ukuje. Uko tayari? Iko swali lingine. Haya, uliza. Mimi nataka kusema na maana hii. Sema. Leo ni Jumamosi. Leo ni Jumamosi. Leo si Jumamosi. Na mbona iko kanisa? Leo hii si kanisa, hii ni mahubiri. Hii ni mahubiri kwa sababu gani? Tunafuata amri ya Yesu. 28 mwalimu wangu, 18 mabayo. Basi, enendeni ulimwenguni kote. Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wako. Wangu. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndiyo amri ya Yesu ametupatia kuhubiri kila sehemu. Ndio unaona leo tuko hapa tunahubiri, kesho last week tulikuwa huko, tunahubiri kila sehemu Kitengela hii. Kwa hivyo hii ni mahubiri, kanisa kuna mahali tunaenda. Umeelewa? Nimeelewa. Haya, nikimalizia.
Kwa sababu sijui mimi kama sijashika wewe mzuri. Jaribu tu pale si ujashika sema tu. Umesema hiyo siku ulisoma Biblia ukasema sijui ni hiyo siku. Inaitwa hata hiyo siku takatifu. Inaitwa Sabato kutoka 28. Ikumbuke siku ya Sabato utakase. Ndio hiyo inaitwa hivyo ndio huo. Na si ulisema ndio inafaa twende kanisa? Ehe. Ni Biblia ilisema tena. Eti umepewa uhubiri kila mahali, unapewa kuhubiri bila siku ya Sabato. Sabato? Hebu soma 23:3, kitabu Walawi. Inasema hivi Daudi, sikiliza. Mtafanya kazi siku sita. Lakini siku ya saba. Siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa. Sawa, kusanyiko takatifu. Kwa hivyo siku ya saba, siku ya Jumamosi, siku ya Sabato ni kusanyiko takatifu. Wewe unatoka kwako, mimi natoka kwangu, wengine wanatoka, tunakusanyikana mahali pamoja, tunafanya ibada. Hata leo tulikuwa kazi asubuhi. Leo tumetoka kazi, tunaona vile tuko. Nimeelewa, nimeelewa hapo. Talimu yangu ya mwisho. Hii kanisa yako inaitwa nani? Haya, mwalimu njoo. Acha mwalimu tena naye. Haya, na huyo nashukuru sana. Haya. Haya ni maswali mazuri. Ndio huo kwanza sikiliza. Kuna siku sita za kazi, Ndio. Lakini kuna siku moja tu ambayo mtu afanye kazi. Ni ya ibada, ni ya Mungu. Ndio naona inaitwa Sabato. Sabato ni ya Mungu, haifanyi kazi. Leo hatuko kwa kanisa, tulikuwa kwa kazi asubuhi mpaka saa 9 tulikuwa kazi. Hapa tumekuja tu kufundisha watu. Lakini kuna siku ambayo si ya kazi. Hiyo ni ya Mungu. Sawa, Ndio. Sasa ndio. Sasa umeniulizaje? Amekuuliza wewe. Hii kanisa yako kwa sababu imekuwa mingi mpaka hiyo ya biashara. Ya Mungu. Hii yako inaitwa gani? Si yangu, kanisa ya Mungu inaitwaje? Haya, 2:1 Mwanzo. Kiingereza. Inasema thus the heavens and earth were finished. Mbingu na nchi zikamalizika. And all the host of them. And on the seventh day. Rudia. And on the seventh day. Rudia. And on the seventh day, God ended his work. Mungu alimaliza kazi yake. Biblia inasema and on the seventh day. Umewahi kusikia kanisa inaitwa hivyo? Inaitwa seventh day. Jina yake. Umewahi kusikia? Basi nimesikia kabisa. Hiyo ndio ya Mungu. Hiyo swali yangu imeisha, hakuna swali lingine. Uko tayari kuingia hapo? Ngoja, mic ni yako hapo. Uko tayari? Na kujibu sahihi tusubiri. Usipeane mic basi. Unajua Mungu anataka wewe ukuwe mshiriki wa hiyo kanisa. Hata mimi ni mshiriki, hiyo kanisa si yangu. Hata mimi ni mshiriki hapo. Haya, mimi najibu wewe. Na huyo subiri. Ni hapa kila siku wewe unafanya kazi na upili hapa kio kanisa yako iko. Hapa. Hapa. Tunataka kuanzisha hapa. Hapa itakuwa tu. Hapa. Mungu atatujalia. Kwa hiyo nikitaka kukuja kanisa ni hapa kila siku. Tutaipata tu hapa jengo, tutapata hapa tu, Mungu atatujalia. Nasema jibu swali. Ni hapa. Hapa kwa uwanja. Kwa hiyo nikikuja hapa kila siku napata wewe. Sabato. Kwa siku ya Sabato. Sabato utatupata hapa. Kuna mahali tunakutanika. Wapi? Kuna mahali tuko na jengo mahali tunakutana. Hapo ndio nauliza kama nataka kuja. Naenda na ni wapi? Asante. Sasa kuna mahali inaitwa Masai Discovery. Kule kwa barabara ya kuendelea kama unaelekea pande za Yukos. Umeona barabara hapo? Hapo. Lakini hapa pia tutatafuta mahali ili watu wanakaa hapa, maana huko ni mbali sana. Leo jioni tutatangazia watu, na tukimaliza hii mkutano tutatangazia watu hapa ni wapi tutakuwa tunakutana kila Sabato hapa. Si utakuja? Nakuja. Barikiwa. Ile umeo sawa. Sawa. Una swali? Ni mmoja tu. Barikiwa, swali gani? Mimi na sikia anasema ati ng'ombe kikufa atumwache huyo nyama. Ni kwa nini tuache nyama ama ng'ombe ikikufa tunatupa? Ng'ombe? Yeah. Ikikufa? Yeah. Mungu anasema nyama yote ikikufa kivi yake tusikule. Kwa nini? Kwa sababu ni najis. Hiyo nyama yake si nzuri. Ni Mungu amesema. Ni mimi imeingia na imekufa. Waje nikutafutie andiko. Kwanza tunafaa kuamini Mungu, maana Mungu ni mweza yote. Mungu anatupenda na anatujali. Vile vile ambavyo Mungu alisema usikule ngamia, usikule nguruwe, hivyo hivyo tu amesema mnyama akifa kivi yake tusimle. Kwa sababu gani? Anaweza kuwa amekufa na ugonjwa. Anaweza kuwa amekufa kwa sababu ya mambo fulani fulani. Kwa hivyo tusimle kwa sababu mzoga wake huo si mzuri katika afya ya mili yetu. Na sababu ni hii mwalimu wangu. Tukitafuta ile andiko, Wakorintho wa 2:6-19. Sababu ni hii. Wakorintho wa 2.
6:19. Inasema 6:19. Wakorintho wa pili. Inasema hivi. Wa pili wa kwanza. Wa kwanza 6:19. Inasema hivi. Au hamjui? Ya kuwa mwili wenu ni nini? Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio. Aliye ndani yenu. Soma. Uliyepewa na Mungu. Alafu wala si ninyi si wala ninyi si, si mali yenu wenyewe. Unaona ndio? Maana mume mlinunuliwa kwa thamani. Ndio. Sasa basi mfanye nini? Tukuzeni Mungu katika miili yenu. Kwa hivyo hii miili si yetu. Mungu anasema tumtukuze. Kwa hivyo kuna vitu Mungu amesema watu wasikule maana watagonjeka. Wanaweza kuwa hata hawana mambo mazuri, mili yao haitakuwa sawa. Kwa hivyo Mungu anatupenda, akasema akikufa peke yake wachana naye. Hata kunyonga, si unaona wengine wananyonga mpaka kuku. Ananyonga akichinja, anasema mia. Kuku analia mara moja. Mungu alikataa, na Mungu akakataa usikule huyo mnyama. Mwili wake ni sumu tupu, eh? Nikupatie andiko, mfano tu. Sawa, sijaridhika vizuri lakini usijali, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu tu. Sawa. Hata usijali, Mungu atazidi kukusaidia. Usikuwe na wasiwasi. 15:20 Matendo ya Mitume 15:29. Yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na nyama zilizosongolewa, yani imenyongwa. Yaani hiyo Mungu akasema jiepusheni nazo. Ni kwa sababu yetu sisi wenyewe. Yaani tukisema tunampenda Mungu lazima tufanye vile ambavyo Mungu amesema. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na nipata ndauo. Nivyo tu. Nimekupata. Kuna mahali nilisomaga kwa Biblia. Inasema kula nyama yote wenye utaipata kwa soko ya nyama. Aya, Wakorintho wa kwanza 10. Huyo ni Paulo, eh? Mstari wa 25. Soma hilo, ndiye ametoa hiyo. Inasema kila kitu kiuzwacho si, ndio huwa amesema nyama eh? Lakini Paulo anasema kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni ndio bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. Ndio andiko ulikuwa unafikiri unasema ndio huo. Ni kama ni hiyo Paulo hajasema kila nyama, amesema kila kila kitu. Unajua kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ni kwa sababu watu walikuwa wanatoa nyama sadaka zao kwa kafara, wanatoa kwa miungu yao alafu wanaleta sokoni. Sasa ilikuwa inatatiza sana Wakristo, walikuwa nasumbuka, nitajuaje hii ni nyama mzuri, nitajuaje? Sasa iliwasumbua sana, ndio Paulo akasema kama haukuona na haukukua wakati ilikuwa inatolewa sadaka, isikusumbue akili, usikuwa unazungulia sokoni. Hiyo ndio Paulo anamaanisha, kuleni maana dhamira yako isikuhukumu. Maandiko yamesema kila kitu kichwacho sokoni kuleni. Sasa ukikuta mchaini anauza mbwa hapo utakula? Si ni kila kitu hata hiyo. Utakula? Utakula. Utakula mbwa? Uwezi kukula, maana Paulo anazungumzia vyakula ambavyo ni najis. Anazungumzia vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kama haukuona imetolewa, usisumbuke mawazo. Yesu atakusaidia na atakufunika kwa damu yake. Kwa hivyo unaweza kununua chakula na unakula. Hiyo ndio kitu wanamaanisha. Lakini kitu Biblia imekataa usikule nyama ikiwa na damu. Hiyo ndio Biblia imekataa. Kwa agano jipya na agano la kale, kama wafuasi wa Yesu, amesema tusikunywe damu, tusikule damu. Na sababu ni hii ndio Viini vyote vya wadudu vinavyoleta magonjwa, hata sasa ukigonjeka na huo ukienda hospitalini, huo unapimwa wapi? Damu. Sini damu. Kwa sababu Mungu alijua magonjwa yote ndani ya mili ya wanadamu, asilimia kubwa yanakaa ndani ya damu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, damu ni uhai. Haitupaswi sisi kukula uhai. Haitupaswi. Mwanzo 9:3. Na Mungu akasema yule anayetumia damu anakula uhai, nitataka maisha yake. Inamaanisha anakosea Mungu. Aya, sikia andiko. 9:3 Mwanzo. Inasemaje? Kila kiendacho kilicho hai. Nuhu anaambiwa kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani. Endelea. Kadhalika nawapeni hivi vyote. Soma. Bali nyama. Mungu akasema bali nyama pamoja na uhai. Yaani damu yake musile. Kwa nini? Hakika damu yenu. Damu yenu ninyi mliokula damu ya wanyama ya uhai wenu. Ehe. Itaitaka. Unaona? Wewe unataka Mungu akuangamize?
Ayawana. Basi Mungu anasema wachana na damu. Asante kwa majibu yenu. Barikiwa sana. Kwa sambaya wata tuende. Barikiwa sana. Mungu akubariki hata hilo ndio. Asante. Unaweza kuwa na nambari ya simu. Wewe umebatizwa? Mimi sijui kubatiza nini. Au ujui eh? Mimi ningependa tuwafundishe sana. Yero. Yero. Sikiliza mimi. Kwa sababu nyinyi yuko maneno mingi sana. Ya Biblia ya Mungu. Hata saa ingine tunakindwa kwa sababu. Pero yuko na maneno mingi kwa sababu mimi venye niko misima saa hii. Usijali. Sikiliza mimi. Unaona venye mimi yuko misima. Yero tangu mimi kuwa mtoto nimekunywa hiyo damu. Ya ng'ombe. Imekula hiyo nyama ya ng'ombe inakufa. Na kwa nini Mungu aje? Yero na mimi sijae kanyaga hospitali. Usijali, ni kwa sababu sasa mnakuja tu kutuambia hiyo. Na labda wewe hata wewe si wewe umekuwa dumu mkubwa ama ulikuwa mtoto na ukalelewa kwenyu na mama yako bila kujua kanisa. Ni sawa. Ni vile mtu. Ulikuwa unajua kanisa ukiwa mdogo. Ai wacha nikujibu eh. Saa hii hapa Nonkopir kuna mzee yako na miaka 80. Amevuta sigara kuanzia akiwa na miaka 10. Hajakufa. Hata yeye anaweza kuniambia hivyo. Unajua ni Mungu amekulinda wewe hujai kufa. Hata huyo sigara ni Mungu amemlinda. Na sababu ni hii eh. Sasa hapa sababu ni hii. Mungu anakupenda. Na alitaka usikufe ndio ufike kwa hii mkutano usikie tu hivyo tu na vile umefika saa hii. Na andiko linasema 17:30 Matendo ya Mitume. Anasema haujawahi kukufa na haujawahi kugonjeka maana Mungu amekuwa akikulinda maana haukujua. Unaona hilo? Hata yule anavuta sigara ako na miaka 80 hakujua Mungu anamlinda. Ndio maana maandiko yanasema Mungu ni upendo. 17:30 Matendo ya Mitume. Basi zamani zile za ujinga ulikunywa damu katika ujinga haukujua. Mungu alijifanya kama hazioni. Mungu akakulinda, akakulinda. Sasa hivi wewe ni mtu mzima. Mungu alikuwa anajifanya haoni hata ukikunywa. Baada haukujua. Twende. Bali sasa saa hii yero, hebu enda ukunywe hiyo damu saa hii, utoke hapa ukakunywa. Ehe, anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Wewe enda ukunywe saa hii, umesikia? Sasa tukimalizana enda ukunywe uone kama utaenda hospitalini. Sasa hivi umesikia? Wewe enda tu. Damu. Enda ukunywe. Wachana na hiyo miaka yote umekunywa mpaka leo. Saa hii ni saa ngapi? Saa 12 Wednesday 2020. Hiyo ya nyumba Mungu hakujua. Mungu alijifanya haoni. Sasa kutoka saa hii enda ukunywe uone. Niko na swali. Lakini umesikia vile nimesema eh? Barikiwa. Niko na maana hii. Mimi wewe tayari umenihukumu mimi. Sijahukumu. Umeniambia utaenda kukufa ukikunywa damu ama utagonjeka. Nimesema hiyo ni tayari hukumu rafiki yangu. Nimesema hivi, uliniambia nigeenda kukunywa. Sikiliza. Sijasema naenda mimi nimeero mimi. Sikiliza basi. Sikiliza niweke vizuri eh. Weka vizuri nisikie. Alafu nikuachilie na upendo wa Mungu eh. Kila mmoja wetu anazaliwa katika hali ya kutokujua eh. Lakini kuna wakati mtu huwa anajua kitu eh. Sawa eh? Kutoka wakati mtu anajua kitu akiendelea kufanya na ni makosa, kuna vile Mungu anamchukulia. Mungu anamchukulia aje? Mfano. Soma 41:9 Yohana. Mwalimu soma tu. Yohana 41:9. 9:41 samahani. Ndari sana. 9:41. Yaani kuna vitu unaweza kufanya lakini ni kumjaribu Mungu hasa baada ya kujua kweli. Unajua kuna yule anaweza kufanya na hajui. Na kuna yule anafanya na anajua. Unajua hao ni watu wawili tofauti mbele za Mungu hele. Ndio nikasema kutoka saa hii wewe endelea kukunywa. Mimi sijui nini itakufanyikia. Lakini Mungu ameandika mbinguni tayari umejua. Wewe si kama hao Masai wengine hawajui. Tena Mungu anataka wewe upeleke ujumbe huko kwao. Haya andiko linasema 9:41 Yohana. Yesu akamwambia, kama mngekuwa vipofu, kama mtu yeyote ni kipofu, hajui kweli, hawezi kuona ukweli, hakuna mtu amemletea ukweli akaona, msingekuwa na dhambi. Angekuwa na dhambi kwa sababu hajawahi ona ukweli. Teremka. Lakini sasa mwasema, yule yeyote anasema, twaona, ameona ukweli, basi dhambi yenu inakaa. Mungu sasa anajiondoa. Hiyo ndio ilikuwa inamaanisha.
Haya sawa kabisa. Lakini enda uombe Mungu. Usijali usikue na wasiwasi. Yena pia na wewe uomba. Nitaleta. Nisiende hospitali. Nitakuombea sana Mungu atakushikilia usijali. Alafu nitataka nikuletee hata mhubiri wa Kimasai akusaidie kwa lugha. Utaelewa. Niko na marafiki wengi sana. Unatoka sehemu gani wewe mfano? Huko. Nyumbani ni wapi? Ero ni hapa tu karibu na Ongo vipi? Hapa ndo niko vipi? Huko na simu? Kabisa. Hebu nichukulia, wewe, ende uchukue namba ya Hero ya simu. Patia huyu rafiki yangu, nitachukua, nitakupigia baadaye. Chukua, patia yeye namba ya simu. Nitakutafuta, patia mwingine mic. Chukua wewe namba ya Hero ya simu. Barikiwa sana, uwe na safari njema. Mungu akuongoze, Mungu akulinde njiani. Chukua namba, patia huyo, huyo nimetuma yeye, patia yeye namba ya simu. Haya, nani mwingine yako na swali? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani mwingine yako na swali? Anataka kutuuliza kabla hatujaweka mitambo ya projector. Maana leo tunaendelea na kipindi hiki. Mada ya leo ni kuhusu mapepo wachafu majini. Na leo tunazungumzia sanamu ya mnyama, the image of the beast. Mnyama Ufunuo sura ya 13. Dunia yetu imejazwa na mapepo, maroho wabaya katika anga na katika nchi kavu. Wakati Muhammad anasema majini wamesilimu, inamaanisha wanafanya ibada zao katika misikiti mwalimu wao. Naam. Rudia 72:1 ndani ya Qur'ani sura tuljin inasemaje? Sema. Sema Muhammad. Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini. Ehe. Nilisikia Qur'ani likasema. Kumbe kundi moja la majini limesikia Qur'ani likasemaje? Hakika. Ehe. Tumesikia Qur'ani ya ajabu. Majini wanasema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Inaongoza katika uongofu. Majini wanataka kuokolewa kwa kusikiliza Qur'ani. Soma. Kwa hivyo tumeiamini. Majini wameamini kitabu kinaitwa Qur'ani. Wala tutamshirikisha yote tena na Mola wetu. Soma aya 13. Inasema nasi. Nasi majini tuliposikia uongofu tuliuamini. Soma aya 12. 12 nasi. Nasi tulijua ya kuwa hatuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu. Soma aya 14. Nasi. Nasi majini wamo miongoni mwetu waliosilimu. Unaona? Kwa hivyo majini wamesilimu, leo wanafanya ibada zao ndani ya misikiti. Lakini ndani ya Biblia Mungu alitukataza. Akasema tusishirikiane na mapepo wabaya katika anga popote pale. Na leo tena tunapiga hatua. Tutaangalia vile ambavyo ya watu wanatumia majini na mapepo ndani ya ibada za leo. Leo tunataka kuonyesha watu. Uone vile mapepo wanatumika kudai kufanya ishara na miujiza. Watu wanaamini majini, marohani, mapepo wabaya wanaofanya kazi hizo duniani. Wanadamu wakidhani ya kwamba ni roho wa Mungu anayefanya kazi. Huku watu wanakusanywa pamoja. Hebu kuja usome andiko. Na ndio naona wapendwa, maandiko yanasema katika Wathesalonike wa 2 sura yake ni ya 2 kuanzia aya yake ni ya 3. Hapo ndio tunaingia tunapoangalia mada hii. Mwalimu wangu wewe utaweka hii. Wathesalonike wa 2 sura yake ni ya 2 kuanzia mstari wake ni wa 3. Biblia inasemaje kuhusiana na pepo wachafu, roho zinazofanya miujiza ya uongo duniani? Kwa nini? Maana wanadamu hawajui ya kwamba shetani hana kweli, lakini yako na miujiza ya uongo. Hapo ndio tunaingia. Wathesalonike wa 2 weka mic karibu na mdomo. 2:9 soma. Wathesalonike wa 2 2:9. Yule ambaye kuja kwake, Paulo akasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano kwa kutenda kwake shetani, ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na nini na ajabu za uongo. Twende. Na katika madanganyo yote ya udhalimu wake kwa hao wanaopotea. Kwa nini? Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli ili wapate kuokolewa. Tulia. Kwa hivyo maandiko yako wazi ya kwamba shetani atatia bidii ili wanadamu waweze kupotea, na atakuja kwa uweza wote na nguvu, ili watu wanapoangalia wanashangaa. Na ndio naona ndani ya maandiko Mungu alituonya, akatuambia kukiinuka nabii katikati yetu ama muotaji wa ndoto akiifanya ishara na miujiza, tusikue wa haraka kukubali, bali tumpime na maandiko. Majini na mapepo leo wamefanya kazi duniani. Tunaona shetani alipotupwa kutoka mbinguni, Ufunuo 12 aya yake ni ya 7-9. Soma aya 9 ndio nzuri. Ufunuo. Kuna swali mwalimu. Pande gani? Nani anazungumza? Swali nimeandika kwa karatasi. Nani ameandika? Nimepewa karatasi juu, nani ameandika? Haya, inasemaje?
inasema, inauliza hivi. Ehe. Deuteronomical books. Ehe. Kwa Biblia silitoka wapi? Hizo ni za Katoliki ndio waliongeza. Maccabees, Judith, Tobit. Eh? Agree young man. Hizo. Hizo ni vitabu ambavyo havikuvuviwa. Hiyo nono unaweza chukua andiko katika Makabayo wa kwanza, ulinganisha na Yeremia wanagongana. Oh. Kwa hiyo havikuvuviwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Waliandika mambo ambayo hayatambulikani na hayaeleweki. Hiyo nono hayakuwekwa katika Biblia ya kawaida iliyo na vitabu 66. Ingawaje kanisa Katoliki wameshikilia vitabu hivyo. Hiyo nono kwa mazishi ya Mutula Kilonzo. Askofu aliyemsika alisoma kitabu cha Wisdom, The Book of Wisdom. Na kuna andiko alitoa ambalo kichukua kitabu cha Mhubiri 9 zinagongana. Andiko ambalo alilisoma. Kwa nini roho za manabii wa tii manabii? Jeremiah hawezi kuandika kinyume cha Danieli. Danieli hawezi kuandika kinyume cha Amos. Hiyo ndio Biblia. Lakini leo unachukua kitabu cha Amos cha Makabayo. Unatoa andiko linagongana na Jeremiah. Inamaanisha vitabu hivyo havikuvuviwa na Roho Mtakatifu. Ndio sababu haviko kwenye Biblia. Asante mwalimu. Eh. Lingine hivyo hivyo linauliza. Aha. Kwa nini Biblia zingine zimeondoa hizo vitabu? Biblia zingine nafikiri si Biblia zimeondoa. Ni watu walioketi chini, walioongozwa na Roho Mtakatifu, waliona hivyo vitabu havijavuviwa. Viko na mafundisho kinyume cha manabii waliotangulia. Kwa hivyo havikubaliki. Hivyo tu. Asante mwalimu. Kwa mwenye aliandika amejibiwa. Nafikiri amejibiwa. Ziko mingi ingawaje tumezisoma sana. Sijui tunaweza kuja na Biblia hizo hapa. Tujaribu kutoa maandiko, watu wataona zinagongana. Sawa. Ziko tu. Tutakuja kuchanga maana tuachane na hiyo mada. Asante. Lakini inafundisha mambo mengi tu. Kuna uchawi. Makabayo wa kwanza amezungumza vile ambavyo uchawi unatolewa na majini. Ati ukate samaki, sijui utoe matumbo. Ya, nitakusomea andiko ushangae. Tena anasema vile majini wanatolewa. Makabayo. Hivyo si vitabu ambavyo Mungu alikusudia viwe ndani ya maandiko. Ndio unaona Biblia kawaida iko na vitabu 66 pekee yake. Swali lingine iko wapi? Kuna swali lingine? Nafikiria maswali ya maisha. Sasa kitu ambacho nataka nionyeshe watu jioni ya leo. Good news iko hapa. Maana leo tunaangalia sanamu ya mnyama, tunaangalia mapepo na majini. Shetani alipofukuzwa, kitu cha kwanza amefanya duniani ili wanadamu waweze kukosa kuelewa kweli. Hebu soma andiko ambalo lilitoa Ufunuo 12. Alafu hiyo mic ndio iko na power. Mwalimu wangu wako na tena kidogo. Apewe mic nzuri. Tariza. Sauti ya mtiani. Nuri ni pesa. Hatari sana. Nili yako ni pesa. Sijali. Karibu, wacha mic karibu. Barikiwa sana. Ufunuo 12 aya yake ni ya 9 inasemaje? Aya yake ya 9 yasema, ehe, basi choka huyo, basi choka. Achana hiyo Biblia, soma ya kawaida. Ufunuo 12 aya yake ni ya 9. Yule choka akatupwa, yule joka shetani akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, ehe, aitwaye ibilisi na shetani, soma, audanganyaye ulimwengu wote, endelea, akatupwa hata chini na nani? Na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Unaona, akatupwa na malaika zake. Ndio unaona malaika wa shetani wamegawanyika duniani. Wengine wako katika nchi kavu, wanadamu wanaendelea kuwatumia. Wengine wako katika anga na wengine wamesalia ndani ya bahari. Wakagawa majeshi yao katika sehemu tatu. Yesu akasema katika Luka sura yake ni ya 10. Aya yake ni ya 18. Anasema alimuona shetani. Yesu mwenyewe anasema. Na ndio unaona ukisoma hiyo, soma mwalimu wangu, maana maandiko yanatoka Luka 10:18. 18 anasema, ehe, akawaambia Yesu akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Kwa hiyo shetani alianguka, maana alifukuzwa akakuja kuweka majeshi yake duniani na katika anga na katika nchi kavu, ili kwamba mipango yake iweze kufanikiwa. Kwa hiyo sisi kama wanadamu tuweze kujua, tunapoangalia mada hii ya majini, mapepo wachafu, na tunaangalia sanamu ya mnyama, watu wanapopelekwa kwa ibada hii si ya mnyama wa Ufunuo sura ya 13, tujue shetani atahusika pakubwa. Atahusika pakubwa kwa njia gani?
Soma kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 16 aya yake ni ya 12. Ufunuo 16 aya yake ni ya 12. Biblia inasemaje? Biblia takatifu yasema na huyo wa sita akamimina. Ufunuo 16:13. 13 yasema nikaona roho tatu za uchafu. Yohana anasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule nyoka choka shetani. Ametoa mapepo duniani na katika kinywa cha yule mnyama naye anatoa mapepo duniani na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Maliza. Hizo roho za mashetani. Biblia inasema hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme ulimwengu wote na kwa kusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi Mungu. Asante. Biblia inasema hizi ndizo roho za mashetani zinafanya ishara na zinawakusanya watu duniani kwa sababu ya vita vya mwisho vya kiroho duniani, alama ya mnyama mwenye nambari 666. Kwa hivyo shetani amekuwa katika kazi hii miaka nyingi. Na ndio naona wakati historia dunia inakwenda kufungwa, lazima watu waweze kujua mnyama ni nani, waweze kuepuka naye. Tunaepuka naye kwa haraka. Hizi maroho ziko duniani. Yohana akaonyeshwa zinafananishwa na chura, biura. Chura ni mnyama, tumesoma biolojia ya form 1 na form 2. Tulikaambiwa chura ako katika klasi ya wanyama wanaitwa amphibians. Na chura yako na tabia mbalimbali. Tabia ya kwanza ni kurukaruka na anatumia miguu ya nyuma na ni yuko na nguvu. Hiyo ni tabia ya kwanza. Tena chura hana makao maalum. Hana makao. Unamkuta kwa nyasi, kwa matope, kwa maji, juu ya mti, popote pale anaweza kukaa. Na hizi ni tabia ziko na wafalme wa dunia, ziko na Freemason, ziko na Illuminati, ziko na wanadamu walioko duniani. Chura anajificha wakati ambapo si mwafaka. Kama saa hii chura wako wapi? Nilifundishwa shule inaitwa hibernation. Hibernation maana yake anajificha wakati ambapo hakuna mvua, anajificha. Ukinyesha kidogo tu unaona wamejichomoza. Hizi ni tabia ambazo ziko duniani. Ni tabia za kujificha jificha. Ni tabia ambazo ziko na wanadamu na ziko dunia hii. Na chura anataka mayai mengi. Alafu anakuja kuyaangua mara moja. Ni roho ambazo zinazana duniani kila kuchao. Wakati ambapo tunalala na tunakaa starehe, ujue kwamba shetani anaongeza majeshi yake duniani. Chura ako na tabia ya kupiga kelele sana. Hiyo unaona, unaweza kuta chura wawili peke yake. Udhanie ni kwaya mzima. Kumbe ni wawili wako hapo nyuma. Ndio hizo tabia. Na ziko dunia. Na ndio sababu jioni ya leo lazima tuweze kuweka wazi. Tunaanza na choka. Choka ni shetani. Amemwaga mapepo duniani. Na tulisoma Wafalme wa Pili 22, 23, 23. Wafalme wa Pili. Choka shina. Na leo tunaangalia sanamu ya mnyama, the image of the beast. Huyo unaitwa utatu mtakatifu. Choka, mnyama, nabii wa uongo. Choka anamuiga baba. Mnyama anamuiga Yesu na kazi zake. Anasema ni mwakilishi wa Yesu duniani. Mnyama. Na nabii wa uongo anaiga tabia ya Roho Mtakatifu. Anadai kufanya kazi za Roho Mtakatifu. Dunia yote nakusanya pamoja. Kwa hivyo leo, simama kidete, weka mshipi safety belt, gari imeanza safari. Usianguke na dirisha. Nasoma andiko moja kisha niombe. Wafalme wa Pili 22:22. Mwalimu sijui. 22:22. Shetani aliapa Wafalme wa Kwanza 22:22. Wafalme wa Kwanza nasema, inasemaje? Bwana akamwambia. Bwana akawa na council fulani kitambo. Bwana akashangazwa na mtu aliyeitwa Ahabu, kwa sababu Ahabu alikataa mashauri ya Mungu. Mungu akawa amesikitika. Bwana akasema, twende jinsi gani? Ni jinsi gani? Akasema pepo. Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo. Wapi? Kinywani mwa manabii wake wa uongo. Unaona? Kwa hivyo hii ni kitu ambacho shetani alikuwa ameapa tangia zamani. Na ndio sababu kabla tujaendelea nataka tuweze kuomba kisha tupige hatua. Tunaomba. Baba yetu mfalme, tunakushukuru sana, umezidi kuwa mwaminifu kwa kila mmoja wetu. Asante kwa sababu umezidi kututumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Si kwamba tumekamilika, bali ni kwa neema yako mfalme, tunakuomba kaguse vinywa vyetu kwa kaa la moto.
ukatusamee makosa na dhambi zetu watumishi wako. Kubali kututumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Maandiko yote utakayo watu kuyaelewa, Bwana unikumbushe ni yatoe kulingana na mapenzi yako kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tubariki katika mkusanyiko wa leo tunapojifundisha kuhusiana na sanamu ya mnyama. Bwana utubariki hadi mwisho kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi. Tumeomba na kuamini. Amen. Amina. Joto ipande. Leo ndio. Sasa hizi ni roho zilizoko duniani na Biblia ikasema hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Na nikakwambia hivi, kati ya ishara na miujiza na ukweli, kuna kitu ambacho shetani yako nacho na kuna kitu ambacho hana. Mfano, mwalimu wangu. Naam. Hebu tuangalie Yohana sura yake ni ya 10, mstari wake ni 40. Yohana 10:40. Yohana 10 aya yake ni 40. Biblia inasemaje? Yohana 10:40 Biblia inasema hivi. Inasemaje? Akaenda zake tena ngambo ya Yordani. Huyo ni Yesu. Mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana. Sikiliza, huyu mnyama ako na sanamu yake, the image, ambayo tunataka kuangalia chini ya leo. Mwalimu wangu. Naam. Yesu akaenda ngambo mahali alikuwa anabatiza kwanza. Kisha akabatiza hapo kwanza. Alafu akakaa huko. Kisha na watu wengi wakamwendea wakasema. Watu wengi wakamwendea Yesu wakisema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote. Kumbe Yohana Mbatizaji hakufanya nini? Ishara yoyote. Twende. Lakini yote aliyosema Yohana kwa katika habari zake huyu, ujumbe wa Yohana kuhusiana na Yesu yalikuwa kweli. Kwa hivyo Yohana hakufanya miujiza, lakini ujumbe wake ulikuwa kweli. Kwa hivyo watu wanafaa kupima ujumbe wa mhubiri, sio miujiza. Maana muujiza unaweza kufanyika na shetani, ndio watu waelewe. Lakini shetani yana kweli. Ndio unaona Yesu alifanya uponyaji kwa njia tofauti. Unajua watu hawajawahi kujua. Yesu alifanya uponyaji kwa njia tofauti. Kama njia moja shetani atavamia, kuna njia ya pili ya kufanya uponyaji. Hasa kipindi cha mwisho. Na hiyo acha nifundishe watu ndio waweze kuelewa. Mwalimu, naam. Mungu anisaidie mawazo niwe sawa. Barikiwa. Yesu alifanya miujiza na aliponya watu kwa miujiza. Na Yesu kando na kufanya miujiza, pia Yesu aliponya kwa njia gani? Yohana 9 mstari wake ni 6. Angalia mfano. Yohana 9:6. Kuna moja shetani yaweza kufamia hata akivamia ya kwanza. Soma usikie. Alipokwisha kusema hayo, Yesu akazungumza na umati uliokuwa unamsikiliza. Kisha alitema mate chini. Alitema mate chini. Alafu akafanya tope kwa yale mate. Yesu akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Yesu akampaka kipofu tope kwa macho, akamwambia, "Nenda kanawe katika birika ya Siloamu." Kisha maana yake aliyetumwa. Soma. Basi akaenda na kunawa. Alafu akarudi aki anaona. Yesu hakufanya miujiza hapo akimwambia ona. Yesu alifanya uponyaji wa mbadala ambao watumishi wake watatumia hasa kipindi cha mwisho, wakati shetani atavamia miujiza. Watu wa Mungu watatumia uponyaji mbadala, watatumia mambo ya asili na watatumia mambo ya kawaida vile Yesu aliwafundisha. Ndio unaona mitume wote walifanya miujiza wote. Leo unakuta ni mtu mmoja anafanya miujiza kwa kanisa. Kanisa ni yake, yeye ndio nabii, yeye ndio anafanya miujiza. Yesu alisema miujiza inafanyika na mitume wote. Marko 16:15. Angalia. Marko 16:15. Marko 16:15. Sikilizeni. Biblia inasema, twende. Anawaambia, ngoja, alafu nikuambie saa hii ujumbe wa mwisho duniani, Mungu ategemei miujiza. Mungu ategemei miujiza ya ishara. Maana shetani amevamia miujiza na ishara. Kwa hivyo Mungu anategemea watu waponywe kwa njia gani? Nataka nikuonyeshe. Wengine hujawahi kujua. Mwalimu soma andiko. Akawaambia, Yesu akawaambia, "Enendeni ulimwenguni mwote, mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Alafu aaminie na kubatizwa, ataokoka. Kisha asiamini atahukumiwa." Maanisha na ishara hizi, Yesu alifundisha mitume, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa hivyo mitume wote walioamini wote walifanya miujiza. Siende hapa kwa uoni uone. Watu wanaenda kuangalia miujiza. Hawafaji. Uoni peke yake ndiye akona miujiza. Si ukuje uweke video. Yeye ndiye anafanya peke yake. Si uende kwa nganga. Si ndiye anafanya peke yake. Na ukiuliza watu kwa kanisa, nyinyi mmeamini Yesu ni Bwana, sikufanye. Ndio unaona kipindi ambacho Yesu alitangaza miujiza ifanyike, mitume wote walifanya. Petro alifanya, Filipo alifanya, wote walifanya miujiza na ishara. Kwa nini? Ilikuwa ni mvua ya kwanza, inaitwa the early rain.
wakati mvua ya kwanza ilimwagika, wakati injili ilifunguka duniani. Soma Ufunuo 19. Wakati injili inafunguka duniani, Mungu anapomwaga roho mara ya kwanza, mitume wote na wote walioamini, kanisa lote, watu wote, haijalishi ni wa umri gani, walifanya ishara na miujiza. Wakati shetani anavamia ishara na miujiza, Mungu anatumia njia mbadala. Wakati uchungu wa mwisho unahubiriwa duniani, Yesu alitoa tope akapaka kwenye jicho. Unaona hata Naamani alioga kwa maji. Mwalimu wangu msomaji, Naamani alioga wapi? Kwa mto. Alioga kwa mto chafu. Akaoga mara saba, alipotoka akabona. Alikuwa amebona. Watu wa Mungu watatumia mbinu mbadala waliotumia manabii wa zamani. Kwa sababu shetani atavamia ishara na miujiza. Waya, ngoja nikuonyeshe. Mungu asikudanganye. Ishara yote unaona ikifanyika duniani sasa ni ya utapeli, ya uongo, ni miuji na ni mapepo wachafu. Ngoja nikudhibitishie ndani ya Biblia. Kwa hivyo Mungu hawezi kutegemea hiyo. Mungu atawainua watumishi wake na watatumia njia mbadala wakipeleka uchumba maisha, uchumba malaika watatu duniani. Ngoja tuchezeshe hii ya uongo. Angalia. Angalia. Wamejazana kwa uwanja, wanataka kumwagiwa roho. Unaona, ni mtu mmoja ndiye anafanya peke yake, yeye ndiye mwenye hiyo nguvu. Watu wengine wanaenda kukua spectators kuangalia. Haya, touch. Unaona eh? Unaona vile watu wanaanguka kama magunia. Angalia. Anainua mkono, anasema anawamwagia watu roho. Touch. Angalia. Ezekieli 2:2. Katika Biblia hakuna roho wa Mungu aliwahi angusha mwanadamu yeyote yule. Ezekieli 2:2. Twende maandiko. Naye aliposema nami, Ezekieli anasema Mungu aliposema nami, roho ikaniingia. Unajua uoni anamwagia watu roho na wamekuja kupokea roho. Ah, watu wote unaona hapa ni wa Kristo waaminifu. Wanainua mikono wamwagiwe roho. Auweli anaposema touch, receive the power, unaona watu wanaanguka chini. Ezekieli anasema naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha. Kwa hivyo roho wa Mungu alipomwingia Ezekieli alifanyaje? Alimsimamisha. Alisimama. 3:24 Ezekieli 3:24. Chapa mwangu. Ndipo roho ile ikaniingia, nikapiga sama sauti mara ine, nikagonga kichwa chini. Ikanisimamisha kwa miguu yangu. Kumbe roho wa Mungu alipomuingia Ezekieli na watumishi wa Mungu walifanyaje? Walisimama kwa miguu yao. Lakini leo unasikia roho anaingia, watu wanaanguka. Sasa pia nikakwambia hizi vitu unaona duniani, hizi ni show off za shetani. Na ukitaka kujua ni ukweli, ndani ya Biblia hakuna roho wa Mungu aliwahi angusha mtu, ni roho wa mapepo na ni mashetani. 9:17 Marko, angalia ushahidi. Marko 9:17 Biblia inaendelea kusemaje? Mwalimu wangu, Marko 9 aya yake ni ya 17 inasemaje? Aya yake ya 17 ndio hiyo. Marko 9 aya ya 17 inasemaje? Inasema, soma. Ndipo 9:17. Twende. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu. Akamjibu Yesu, mwalimu, nimemleta mwanangu kwako. Ana shida gani? Ana pepo bubu. Kumbe huyo kijana alipagawa na jini pepo bubu. Na kila impagapo, kila anapomjaza, kila ampagapo umpaga chini. Kwa hivyo pepo mchafu akimjaza mtu na kumpaga, ufanyeje? Umpaga chini. Na roho wa Mungu akiingia mtu, ufanyeje? Umsimamisha. Chezesha hiyo uone, tuangalie. Wale angalia hao. Unaona vile wanateremka kama magunia imetoa kwa lori. Angalia. Angalia vizuri. Na huyo ni mtu mmoja anafanya ishara.
watu wengine walikuja kuangalia. Tena anapuliza microphone, kupuliza. Anapuliza. Watu wanainua mikono wapokee roho wa Mungu. Ufunuo 19 aya 20. Na ndio sababu unapoangalia mnyama huyu wa Ufunuo 13, Biblia inasema watu watakao pokea alama yake watapokea aje? Sikilizeni. Revelation 19 verse 20. Soma hiyo aya. Yule mnyama akakamatwa, yule mnyama atakuja kukamatwa, na yule nabii wa uongo pamoja naye. Nabii wa uongo wanafanya kazi pamoja na serikali ya mnyama. Ehe. Yeye aliyefanya hizo ishara mbele yake. Nabii wa uongo amefanya ishara na miujiza mbele yake, ambazo kwa hizo ishara aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama. Ehe. Na walioisujudia sanamu yake. Maana mada leo ni kuhusu the image of the beast. Wale walioingia katika ibada ya sanamu ya mnyama walidanganyika kwa ishara na miujiza ya uongo duniani. Kando na mafundisho ya uongo, waliamini. Mungu akasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 13 aya yake ya kwanza. Kumbukumbu la Torati 13 aya yake ya kwanza. Kumbukumbu la Torati, roho ya kwanza inatoka katika joka, roho nyingine inatoka katika mnyama, na roho ya mwisho inatoka katika kinywa cha nabii wa uongo. Mungu akatangulia kusema 13:1 Kumbukumbu la Torati. Ukizuka katikati yako nabii, Mungu akasema kukizuka katikati yako nabii, au mwataji wa ndoto, tena akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo maajabu aliyokuambia akisema. Lakini Mungu anasema pima ujumbe wake, maana atakuwa anasema na tuifuate miungu mingine usiyojua, tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwataji wa ndoto. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwa wajaribu wapate kujua kwamba wampenda Bwana Mungu wenu kwa moyo wenu wote na roho zenu zote. Na tembeeni, tulia. Kwa hivyo Mungu anawapima wanadamu. Je, mmekubaliana na neno lake ama mmekubaliana na uasi na uongo ulioko duniani? Kwa hivyo shetani alipotupwa duniani akatafuta ni njia gani atakayo wadanganya wanadamu. Akasema wacha niingie kwa ishara na miujiza. Injili inapofunguliwa duniani wakati wa Pentekoste, mitume walifanya ishara na miujiza. Lakini hapo katikati shetani akaanza kuvamia ishara na miujiza. Alipovamia, Yesu ametumia njia mbadala ya kuleta uponyaji wa kimwili na wa kiafya. Hasa wakati ambapo ujumbe wa mwisho unahubiriwa duniani. Mungu hawezi kutegemea ishara tena, atategemea nini? Atategemea njia ambayo alionyesha wanafunzi wake ya kutumia mambo ya asili. Na manabii wa zamani waliponywa kwa njia hiyo. Naamani aliingia kwa maji akapona mara saba. Yesu alitumia matope, akatengeneza tope, akapaka uso mtu akapona. Ndio. Hata Ezekieli, ni Ezekia ama nani? Yule mwenye aliongezewa miaka. Ezekia. Huyo Mungu alimwambia, hautakufa sasa maana umeomba. Enda ukachukue mti wa fig tree. Si ndio? Naam. Ukaweka kwenye kidonda akapona, si ndio? Naam. Manabii wote wakufanya ishara, walitumia njia ya kwanza ambayo Yesu nabii mkuu alikuja akaifundisha alipokuwa hai. Kuonyesha watumishi wake. Shetani akivamia miujiza, tuko na njia mbadala. Kwa nini nasema shetani imevamia miujiza? Kutoka sura yake ni ya 7, aya yake ni ya 8. Angalia mfano. Kutoka 7:8. Kwa hivyo the image of the beast, sanamu ya mnyama, miunganiko ya uongo ya kidini ambayo itakuja pamoja kwa sababu ya uongo. Wanadai kujitenga na Roma, lakini wako pamoja. Wanadai tukudai. Ngoja nikuonyeshe video ya pili. Mwalimu wangu. Naam. Soma kutoka 7. Kutoka 8:7. 8:7. Wakati Musa na Aaron wanatumwa waende kwa Farao, kitu gani kilifanyika? Waganga nao. Anzia mstari wa 7 huko juu, mwalimu wangu. Tuanze 6. Basi Harun akaonyesha mkono wake juu ya maji yote ya Misri. Na hao vyura, mwalimu wangu alikuwa anataka barikiwa sana. Unasoma 8:7, nataka 7. Mungu akamwambia, "Utakapoingia kwa Farao, utafanya nini?" Haya, 7:10. Ama 8:10, whichever. Maana 8:7. Inasema,
Basi Musa na Harun wakaingia kwa Farao. Kisha wakafanya vivyo nini kama Bwana alivyowaambia. Bwana aliwaambia Farao akitisha ishara angusheni fimbo. Bwana akawaambia mfanye hivyo, wakafanya. Alafu Harun akaibwaga fimbo yake chini twende mbele ya Farao, alafu mbele ya watumishi wake. Ehe. Ikawa nyoka. Alafu ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi twende na hao waganga wa Misri. Ehe. Wakafanya vivyo kwa uganga wao twende, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, hiyo nazo zikawa nyoka. Kwani wale walikuwa wamesimama kwa hiyo nyumba wakiangalia hapo kwenye sakafu gani haikuwa nyoka? Moja imeletwa na Mungu na hiyo nyingine shetani imeleta, zote zinafanana ni nyoka. Ndio unaona kuna kitu shetani hana na kuna kitu anacho. Kitu ambacho hana ni kweli, Bible truth, kweli hana, lakini kama ni muujiza na ishara anayo. Na ndio unaona wakati Muhammad alisema amemsilimisha shetani chini mkubwa tena, unadhania ni mchezo? Kuja weke hiyo video. Angalia, ngoja uone. Mwalimu ule mwingine alimwambia kae standby, alirudi wapi? Angalia hii video uniambie. Na hapa tunataka kuangalia vile chini anasilimishwa. Juzi nilikuwa naangalia kwa TV wakati mwingine zamani, kuna shule imevamiwa na mapepo majini. Unaona wachungaji wameitwa kuomba, wanakemea majini itoke. Lakini shehe wa msikiti anapokuja, yeye akemee jini, yeye anaisomea Suratul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Anashika sikio. Yaani anatuliza jini, maana ni ndugu yake. Hataki kumkasirisha. Anamsomea Suratul Fatiha mpaka jini anatulia. Alafu anasema, sasa majini imetulia. Si ati amefukuzwa. Hapana, huyo ni ndugu yake. Na katika video hii, kama wewe ni mtu wa roho ndogo usiangalie, inaonyesha vile ambavyo jini anasilimishwa na anaingia ndani ya msikiti. Tena angalia vizuri. Wanakaa pale. Alafu turudi kwa makanisa tuangalie vile inafanyika. Hii video ni ya ajabu na ni video ambayo imechukuliwa kwa njia ya ajabu sana. Watu wanacheza na mashetani. Ndio unaona unaposoma vitabu vinasema shetani alisilimu na leo anafanya ibada. Hii vitabu iko hapa. Iko hapa, sio sisi tunasema. Ile mwalimu wangu hapo kidogo. Bwana mbona siioni? Tafuta tu, usiwe na haraka. Soma ukurasa wa 20. Jini anasilimishwa. Hiyo. Soma ukurasa wa 20. Hivi ni vitabu tumenunua 20, si? Ngoja tusome kwanza hiyo. Ndio hii. Alafu uone vile wanafanya. Sasa soma ukurasa wa 20. Kitabu kimeandikwa na shekhe mmoja na tumenunua hapa 20 kwa duka wa Waislamu. Sikiliza vile wanasema kwanza katika vitabu vyao hivi. Soma. Ni bahati mbaya ya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsulimisha shetani akawa Muislamu. Hizo zile vitabu zao. Eh. Aya, sasa angalia hiyo. Tuseze uone. Jini, huyo ni jini. Wewe ni shekhe ameitwa. Amfukuzi. Anamwambia nataka ukue Muislamu saa hii. Jamu izallah akan di sini di kerja kita. Ashhadu. Ameniwa kidogo kama ya kando. Ilaha. Wewe ni jini ya nasibu. Ashhadu. Anna. Muhammad Rasulullah. Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang disembah. Huyo ni jini. Jini anasilimu anatulizo. Dan aku bersaksi bahwa Muhammad utusan Allah. Wahai terus, kamu sekarang sudah Islam, kamu mau bernama atau nama kamu yang semula Idrus? Idrus. Itu saja?
Amechagua chaguo jina. Amechagua jina gani? Idris. Anasilimisha kabisa, huyo ni jini. Jini hawezi kutoka, ni ndugu yao. Kama kuna jini analeta shida, anasomewa Qur'ani, anasilimu. Sasa jini amempagaa huyu mama, alafu anasilimishwa. Akae hapo. Atoki. Ni ndugu yao. Amekula shahada. Manusia. Unaona watu wanasema ni ati ni dini ya haki. Hakuna, hii ni sarakasi vya ajabu. Masuk lagi. Ke tubuh. Manusia. Siapapun dia. Karena jawab aku mati. Maka Allah. Aja piga. Tuhan kami yang baru. Aya. Jin yang naslimisho kabisa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadir Rasulullah. Anabii wewe ni Muislamu sasa, usisumbue watu. Naona mtu akopa kamusia na kagoa hapa. Tiboi Fred yangu ni Muislamu, aenda uolewe. Ndio utaona moto. Enda tu. Sawa, ako na pesa, sawa. Enda. Umelelewa kwa kanisa, mama yako amezunguka. Umekuwa kama mtu mkubwa, umeingia hapo Isri, atimekutana na Mwarabu. Wewe usione wale wanaenda huko Bahrain, usemu za Saudi Arabia. Angalia ati mtu anaolewa na Muislamu. My friend, utapata moto ile hujawahi kuona. Ndio utapata pesa, lakini hapa Ngara huko na mwingine atatoa testimony. Ameandikwa na tajiri mmoja Muislamu, ati kazi yake ni kuosha maiti. Kwa hiyo nyumba, na uwezi kutoka, iko huko chini ya kitanda. Wewe unasema kitu gani? Watu wakakubaliana na imani za kishetani duniani. Na imani hizo ziko duniani. Na mtumishi anapotafuta ingine, hizi ndizo roho za mashetani, zifanyazo ishara. Zinazokusanya watu dunia mzima kwa sababu ya kupeleka watu kwa alama ya mnyama. Hivyo ndio maandiko yanavyosema mwalimu wangu. Kwa hivyo nataka mwe watu ambao wanaangalia kwa udani. Mtumishi anapotafuta hilo andiko, Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 10 mstari wake ni 20. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni 20. Wakorintho wa kwanza 10 barikiwa aya yake ni 20. Aya yake 20 nasema inasemaje? Sivyo, lakini vitu vile walivyotoa sadaka walitoa kwa mashetani. Vitu vile wanavyotoa sadaka wanavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Twende. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Mungu akasema hapendi watu washirikiane na nani? Mashetani. Serikali ya Vatican ilipoinuka ikatengeneza majeshi. Ukiipata kwanza uniambie, ufinye kwanza posa. Wacha atafute video ya ajabu. Na usimame hapo nikuonyeshe video. Hapa sikupata ndio hapa. Umepata eh? Haya hapo. Rudisha kwanza kwenye slide nionyeshe kitu. Weka slide kwanza. Serikali hii, sikiliza. Na utakuja kushangaa, maana dini mbili peke yake duniani. Mbili tu. Ndio ni kama zinafanana. Serikali ya Vatican. Mimi nilipozaliwa tulipokuwa tunaenda kanisa Katoliki, yule padre alikuwa anazungumza lugha ya Latin. Latin, hatuelewi. Official language, Latin. Latin eh? Na Uislamu unatumia Kiarabu official language. Hao wanavaa buibui wanawake, hata wanawake wale manani pia wanavaa hivyo. Na ndio wanatumia, hao wanatumia rosari na wale wanatumia nini tasbih kwa hesabu katika ibada. Maombi ya kurudia rudia. Na ushike hiyo point. Inamaanisha kuna uhusiano wa karibu kati ya dini hizi mbili na tutakuja kuangalia. Na ndio naona Ukatoliki umemuinua Mariamu, umemkanyaga Yesu. Ukweli uongo? So umesema Maria ndiye amejaa neema na Biblia imesema ni Yesu. Ndani ya Qur'ani Yesu amekanyagwa na Maria ameinuliwa. Wakatoliki wanasema msalamu Maria umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake. Hata Qur'ani inasema hivyo. Toka huyo akae. Ngoja uangalie 3:42 Qur'ani. Hao wanasema hivyo. Qur'ani pia vile vile inasema Mariamu ametukuzwa kuliko wanawake. Lakini Yesu amewekwa wapi? Yesu amekanyagiliwa chini. Haya. Qur'ani sura ya 3:42. Sikiliza. Maana katika sala ya salamu Maria inasema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wacha tusome Qur'ani nayo inasemaje. 3:42 sura tul Imran.
inasema 3:42. Twende vitu. Nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariam, twende. Kwa hakika ni Mwenyezi Mungu amekuchagua, twende, na kukutakasa, na kukutukuza juu kuliko nani? Wanawake wa ulimwengu wote. Na Biblia inasemaje? Luka 1:42. Hao wote wanasema kuliko, wamemuinua. Ndani ya Qur'ani kuna sura nzima imepewa Mariam, Suratul Mariam. Yesu anaonekana wapi? Amekanyago, yeye ni nabii wa kawaida, ni mtu wa kawaida. Hata wao anasema ukitaka kuomba usamehewe, lazima upitie kwa mama. Mtu alikufa, maiti akazikwa zamani, watu wanaamini mpaka sasa. Sasa angalia Biblia inasemaje, Luka 1:42. Twende. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, Elizabeti, umebarikiwa wewe Mariam katika wanawake. Kumbe umebarikiwa katika wanawake. Na ndio nikakwambia serikali ya Roma ikatengeneza the order of Jesuits. Unaona hao? Wakiongozwa na papa mweusi, the black pope. Huyo. Si kwamba ni mweusi kirangi, anavaa nguo nyeusi. Naye akatengeneza kikosi kinaitwa the Jesuits. The Jesuits ni watu waliotengenezwa. It is ni kikundi ambao walikuwa formed 1534, si sahi. Sahi tuko 2020. Jesuits walitengenezwa kufanya kitu kinaitwa counter reformation. Kumaliza dini za Kiprotestant. Mbinu ya kwanza waliofanya, maana shetani amewatumia sana, wakaanzisha university zao masomo. Sasa hivi unaona wachungaji wote wanaenda theolojia shule gani? Catholic University of East Africa. Niliwatajia juzi. Mwingine alikuwa ananiuliza, "Reverend wetu unadhania kwa nini hajui hivi vitu?" Nikamwambia, "Alisomea shule gani?" Shule inaitwa Catholic University of East Africa. Ama St. Paul's, ama Methodist. Hizo ndio zinapeana certificate ya mtu kuwa mchungaji ama theolojia. Inamaanisha hauwezi kujua ukweli na hauwezi kufundisha. Wamepiga hatua kubwa. Kitu kingine wamefanya hawa, wanataka kudominate dunia kupitia maroho hizi chapu. Wakaingia katika the food industry. Jesuits wana own the food industry, chakula, ili mwanadamu mawazo yake isiwe safi. Nani wana own the Coca-Cola industry, for example? Soda, hizi vitu mnakunywa sasa hivi wanatengeneza. Na wacha nikuonyeshe kuhusu sausage. Unajua hujawahi kujua sausage hii, unaona ikiuzwa hapa kila mahali. Kwanza nikuonyeshe vile inatengenezwa. Mungu alisema usikule nguruwe. Nguruwe ni mnyama mnajisi. Na sausage sote, mtu asikudanganye. Mfuko wa nje ni ya nguruwe. Mtu asikudanganye. Na inatengenezwa aje? Weka macho kwa screen. Uangalie vile walianza kutengeneza. Angalia. Walianza kutengeneza kipipi. Ndio hii. Hii ni kampuni. Na hii ni tingatinga. Inaangusha nini? Hiyo ni farasi. Imeisha. Ya pili ni gani? Hiyo sijui ni nguruwe. Ya tatu zinaletwa moja baada ya nyingine. Hiyo ni ng'ombe. Hao ni wale wamekufa ama wako na magonjwa, vitu kama hivyo. Hiyo farasi nyingine, farasi. Hiyo ni farasi. Inaingizwa kwa mashini. Na hiyo mashini itasiaga kila kitu, mpaka kwato, mpaka mkia, kila kitu. Unaona vile inaisha hapo? Haya. Hakuna mahali itabaki. Kila kitu, hakuna kitu kitolewa, mavi, matumbo, kila kitu. Taratibu tu. Anasagwa kabisa. Hiyo ni mashini ya hali ya juu, mwalimu. Haya, wameleta ingine. Haya, pole pole tu. Hiyo ni mashini ya ajabu. Na kuhakikisha ya kwamba wanadamu, hiyo ni farasi mwingine. Wanadamu wataendelea kugonjeka, na wao ndio wanadai kuleta mahospitali na wanadai kuleta dawa. Wanakupatia chakula ugonjeke, wanaleta dawa. Saa hii wanadai wako na dawa za kansa kule India. Ndio hao. Na sehemu mbalimbali. Hiyo ni farasi. Farasi nyingine. Yaani inasiagwa, isagwe, isagwe, mpaka itaisha kabisa. Manyoa yote, macho, meno, kila kitu inaikuwa baa.
Tumia macho vizuri. Umebaki mguu moja. Ndio hiyo. Itaenda hivyo. Itaenda hivyo. Itaenda hivyo. Itaenda hivyo. Ikwisha kabisa. Mguu moja umebaki. Angalia vizuri, haijaisha. Ikishaisha, next step, step ya pili hiyo hiyo. Sasa ile nyama inatolewa vizuri hapo, hakuna, inawekwa kwenye sehemu ya pili hiyo hiyo. Alafu inapoingia pale sehemu ya pili, part 2, inaingia kwa mashini nyingine, inaanza kutengenezwa vizuri, wanachanganya na vitu vyao pale, inatoa vitu vya ajabu ajabu pale. Hii ni ya kuhakikisha wanadamu hawatawahi kosa kugonjeka. Ndio hiyo, wanaweka vitu vyao, kemikali zingine hapo, alafu wanakanganya vizuri. Ndio hiyo sasa, vizuri hapo, taratibu inatoka vizuri tu. Hiyo ndio step ya tatu. A step ya mwisho, nafikiri yule jamaa anatoa sausage. Ndio hizo tayari ashafunikia na ile ya nguruwe ile ya nje mwalimu wangu. Ndiyo hiyo, mashine ya mwisho ndiyo hiyo inachukua, ikipack, hiyo inaitwa packing machine. Unaonaje? Hiyo ni mashine ya mwisho. Alafu mwisho kabisa itafika kwa supermarket. Hizo ni mashine za ajabu mwalimu wangu. Na mwisho, wasikudanganye, Kenya hii hatukulagi vitu vyetu. Tuna import kila kitu, mayai, sausage, kila kitu tunafanya importation. Mtu asikudanganye. Ndio hiyo. Hiyo ni mashine ya kuweka kwa karatasi. Hiyo inashona. Haya, ndio huyu jamaa ako kwa meza kwa hoteli. Amekata mara mbili. Naonanga watu wakiweka nyanya hapo katikati. Huku kwa mitaa. Iko kwa sahani, sasa anakula. Wanatengeneza magonjwa, alafu wanatengeneza hospitali. Kula magonjwa, enda kwa hospitali yao. Hivyo ni yaiko duniani. Kwa nini? Wakorinto wa kwanza, 10:31, Biblia. Wakorinto ni wa kwanza, 10:31. Inasema Biblia takatifu. Inasemaje? Basi mlapo, mlapo au mnywapo, twende au mtendapo neno lolote, fanyeni, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kama kuna magonjwa yako dunia hii, kansa, arthritis, magonjwa yote tulizungumzia jana, yanaletwa kwa sababu watu wanakula visivyo. Nikakuuliza, ni lini mara ya mwisho uliona lori ya machungwa imeingia kwa kampuni ya soda? Na unaona watu wanasema hii ni soda ya machungwa. Hakuna, uongo. Uongo, mpango wa watu hawa ni kupunguza watu walioko duniani. Kuleta magonjwa, dunia inaomboleza. Maroho hizi zilizoko duniani zinafanya kazi ya kuwagandamiza watu na kuwafanya watu wagonjeke kila siku. Wasikuwe na afya nzuri. Ndio naona Mungu analeta ujumbe watu waweze kuelewa. Kando na kuwapagaa watu. Watu wanakusanywa pamoja. Kando na kuwapagaa watu mwalimu. Na rudi Ufunuo 19 aya yake ni 20. Ufunuo 19 aya 20. 19:20 Ufunuo. Inasema hivi, inasemaje? Yule mnyama akakamatwa, ndio, na yule nabii wa uongo pamoja naye. Soma. Yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ndio, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama. Ehe. Na waliosujudu sanamu yake. Ehe. Hao hawa wili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto. Unaona? Maandiko yanasema wakakamatwa, mwalimu wangu. Nataka kuweka hii. Wacha tuweke hii. Hizi ni zile zuki ziko duniani. Hii ni kanisa inaitwa Akorino. Wacha niweke kwanza hii. Wapi hiyo? Hai. Kabir kiyo ni le sofar. Oye, oye,
kama unanielewa. Mungu alipiga marufuku ibada za kupandisha pepo anaitwa Orisha. Ama Waidi wanamuita mwalimu wangu huyo pepo, lakini kwa Waidi ametulia sana. Anaitwa yoga. Yoga meditation. Yoga zamani yalipandishwa na Mungu alipiga marufuku. Kumbukumbu la Torati 18 aya yake ni ya 10. Soma usikie. Soma usikie. Inasema, inasemaje? Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto. Twende. Wala asionekane mtu atazamaye bao. Wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Twende. Wala mwenye kubashiri. Wala msuhiri. Wala mtu aragae kwa kupiga mafundo. Wala mtu apandishaye pepo. Mungu akasema watapigwa mawe wa uwabe. Wala mtu anayebashiri. Lakini leo ndio tunabashiri matokeo ya mechi tushinde. Sidiyo? Sidiyo tunafanya hata saa hii. Si watu wanafanya kubashiri matokeo ya mechi. Hiyo ni nguvu waliokuwa nayo waganga wa zamani. Mungu akasema asionekane Israeli mtu anayebashiri. Na niliona dunia ya sasa kama watu wangeishi kipindi cha Israeli wangepigwa mawe wakufe. Ati Manchester na Arsenal bashiri ushinde. Hauna hiyo nguvu na uwezo. Hiyo ni kazi ya shetani, wachana nayo. Hata kama utashinda, si Mungu amekupatia hiyo pesa. Mungu hayuko kwa michezo ya mashindano. Wafilipi 2:3. Wafilipi, ngoja usikie. Mungu hayuko hapo, alafu turudi kwa hii. Soma usikie. Hizo ni kazi za shetani amefanya watu wamemwacha Mungu. Soma usikie. Musitende neno lolote kwa kushindana. Kwa maana Mungu hayuko kwa michezo ya mashindano. Sasa Mungu upeana pesa kwa njia gani? Mfano, mtu anaweza kubashiki shai. Alikuwa na shilingi 10 kwa mfuko, abashiri matokeo ya mechi, alafu washinde milioni moja. Leo jioni alikuwa na 10 kwa mfuko, si ndio? Kesho akiamka ako na milioni moja. Swali, ni Mungu amempatia ama ni shetani? Methali 13:11. Angalia. Inasema, wewe ndio utachagua utaamini Biblia ama shetani. Soma. 13:11 ama ubadilishe. Inasemaje? Mali iliyopatikana kwa haraka. Mali iliyopatikana kwa haraka itapungua. Twende. Bali yeye achumaye kidogo kidogo. Rudia. Bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Kwa hivyo mali iliyopatikana haraka itapungua. Na yule anayechuma kidogo kidogo atazidishiwa. Hata kama wewe ni mjinga kiasi gani, Mungu anataka kukupatia mali kwa njia gani? Kidogo kidogo, sio haraka. Baada utatupa. Hiyo sio Mungu. Hata upewe milioni 10 ushinde kwa michezo, ujue si Mungu alikupatia. Wa Biblia aje usika. Unaona, Yesu alipelekwa na shetani kwa chumba cha juu, akamwambia hii dunia yote iko mkononi mwangu, ninampatia kila moja, ukianguka unisujudie. Si Yesu alimwambia imeandikwa, mwabudu Mungu peke yake. Kwa hivyo shetani anaweza kupeana mali kwa njia tofauti, sport pesa, kamari, mambo ya ajabu ajabu, siasa, vitu vya ajabu ajabu, biashara za magendo. Hujawahi kutembea na hapa chini ukute mama mwingine anauza makaa na hapo anasema Yesu ni Bwana, nimeokoka. Ukiangalia mikebe yake ya makaa yote ameponda ponda, mikebe yote ameponda ponda. Haujaona? Tembea tembea na huku ndio utaangalia. Unamuuliza, wewe ni Mkristo? Angalia mikebe ya makaa, ameponda yote. Pua. Waje tu mtakutana na Mungu. Mimi nimekwambia mapema. 11:1 Methali. 11:1. Inasema, na hiyo ndio imenabiri. Unaona nene kwa kanisa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Biashara yangu inaendelea. Mungu anani hata shetani ubariki. Twende andiko. Mizani ya hada, mizani ya kuhadaa watu ni chukizo kwa Bwana. Twende. Bali vipimo vilivyo sawa sawa humpendeza. Unaona watu wenye maduka vile wanauza mchele, sukari, hata hizi mabucha vile wanauza nyama. Wewe unadhania ni kilo moja kubwa yamekanyaga kakamba na huko chini. Na unaendaga hapo tu. Mwizi mkora na kuibia. Ni tajiri lakini ni mwizi. Malaika wa Mungu wameandika. Hata wale wanauzia watu mboga. Zamani nilikuwa ninashangaa, ndio nikuje hapa. Unashangaa wa mama, hizi mboga zimejaa aje? Na mbona ni saa 7 mchana na mboga ziko na maji? Kumbe anamwaga maji ndio zikue nyingi. Wewe ukienda kununua anachota, unaona ni mingi. Waje uvike kwa nyumba zikauke bwana. Unaweka kwa sufuria bwana. Kamboga kanakaa kama ngumi hii. Amekuibia. Na anasema Yesu ni Bwana. Amenyunyiza maji zika kwanza kunde. Wale wanauza kunde, mrenda, mwalimu wangu. Naam. Wezi wakora watapeli, wakora Mungu atakuja kuwatafuta. Na anasema Yesu ni Bwana.
ako na mizani ya kunyang'anya watu. Menyang'anya kabisa. Kwanza wale wanauza mboga. Woi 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 woya woi. Yesu nitawafundisheni kuhusu malaika wa Mungu wanaotembea duniani wakiangalia kazi za wanadamu wanazozifanya. Kazi zote za wanadamu zinaangaliwa duniani. Wacha tuingie kwanza kwa huyu. Ah, kesho kuja muangalie. Hata wale wanadai kuuzia watu viatu. Mtu ana unaona mama ana kwa viatu hapo viatu. Ati bwana hii ni mzuri ni pesa ngapi? Ati 1500. Huyo jamaa alirauka Gikomba, aliraukia na pale chini, akachukua kiatu ya 200. Akaliosha vizuri, analeta hapo. Anaambia mama 1500. Ati ai, ni mingi. Si uchukue 1200. Anaambia mama hiyo 300 ndio, hiyo 300 ndio faida yangu. Unajua malaika wanamsikia. Unajua hiyo 300 ndio faida yangu mami, utakuwa umenivinja. Ni faida yako gani na Mungu anajua uliinunua? Si ukule kwa halali. Sio naona watu wengi wanafanya kazi biashara mchana usiku. Usiku yeye ni watchman, mchana anauza viatu. Ana pesa. Soma andiko. Wacha tusikie huyu kwanza. Idadi yao sio kubwa kama madhehebu mengine nchini. Hey. Ila wanapokutana kuabudu. Wao huimba. Na kuimba. Kwanza wanaingia kwa ibada ya kupandisha pepo na wanatumia muziki. Makanisa ya leo wanatumia muziki tu. Alafu unaona wakina mama hapo wanaanza kuacha viatu. Eh, unashangaa nini inafanyika hapo? Viatu. Yaani ataruka, ataruka. Akisharuka anakuwa possessed. Alafu unaona mama anazunguka. Unaona anaanza kugeuza macho. Anafanya hivi macho. Na unaona anaanza kuongea maruga usikii. Hey. Hori bagadi akandi agadi akandero. Hori bakeria. Hori ba kesho kedwa. Na wasawa kufanya sala unapowadia. Bila shaka utamaka iwapo wewe sio mmoja wao. Karibu katika ulimwengu wa kanisa la Korino. Korino. Eneo ni Sabasaba kwenye kaunti ya Murang'a. Hey. Na tunampata kiongozi wa dhehebu hili akiandaa mahala hapa. Hey. Ambapo siku yaliyopata tumika kama kanisa. Kwani wanaamini kanisa sio jengo ila ni kongamano la waumini kwa lengo la kusifu. Hey. Hey, kulingana na kasisi mkuu Joseph Kamande. Huyu mzee anaomba na amefunika kichwa. Akikutana na Paulo watasalamiana. Wakorinto wa kwanza 11. Haya, ya ine. Wakorinto wa kwanza 11:4. Twende. Wakorinto wa kwanza 11:4. Inasema hivi. Inasemaje? 11:4. Wakorinto wa kwanza. Kila mwanaume asalipo vile huyo anasali au anapotubu vile atakavyohubiri na amefunika kichwa kilemba yuaibisha kichwa chake, anaibisha Mungu. Unadhania akikutana na Paulo atasema bana asifie si makofi atapigwa? Hiyo. Na sio hivyo. Maana katika Biblia, wacha kwanza tuendelee kidogo tuangalie. Ni kutakasa eneo hili na wanaamini maji haya ni matakatifu na yanaosha dhambi. Ati? Ile yote. Wanaamini maji haya ni matakatifu na yanaosha dhambi. Hata Waislamu wanaamini hivyo. Maji ya kuosha, ikiosha macho, ametoa dhambi. Na sio hivyo tu, sikia. Kuna kitu wanaamini. Hizi roho ziko na mafundisho tofauti. Maji haiwezi kutoa dhambi, ni damu ya Yesu Kristo. Amina. Anaingia hapa siwe na mazinga huko. Ukinomesha hiyo maji, hiyo na nini? Na tuseme hiyo kama marabia inaondoka. Naamini hiyo sana. Dhambi. Baada ya zoezi hili, eneo sasa ni salama na takatifu. Na kila anayeingia ni sharti avue viatu. Anasema kila anayeingia lazima atoe nini? Wapi kwingine watu wakiingia utoa viatu? Misikitini, eh? Si ni kweli?
Lakini Musa alitoa viatu, maana kwanza Musa alikuwa anachunga kondoo. Kwani alikuwa ameenda ibada? Baba. Si alikuwa shughuli zake? Naam. Na tena Mungu alishuka hapo, si ndio? Akaonekana utukufu wake hapo. Saa hii Mungu amewahi shuka hii dunia wapi? Alishuka wapi? Ndio naona mitume wote na manabii, hakuna yule alifundisha watu wakiingia kwa ibada kanisani watoe kiatu, hakuna hata mmoja. Tano moja mhubiri. Jitunze mguu wako. Mungu anasema tunza mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Nini maana ya kutunza mguu? Soma 2:25 Yeremia. Zuia mguu wako, zuia mguu wako usikose kiatu. Angalia huyo. Kama alivyoagizwa Musa wa Biblia na Mungu wake. Kilicho nivutia sana ni bendera hii yenye rangi tatu. Sasa sikiliza. Kilichomvutia ni bendera ya rangi ngapi? Tatu. Huko kwetu ujaluoni pia wako. Na niko na documentary nzima ya Legio Maria. Wako tu. Kilichomvutia ni bendera ya rangi ngapi? Tatu. Popote utaingia ukute ibada yoyote watu wanainua mabendera. Mungu hataki kuona bendera. Yeremia 4:21. Jameni, tusome maandiko gani? Ni gani hatujasoma? Soma Yeremia 4:21. Nione bendera hata lini? Mungu anauliza, nione bendera hata lini? Na kusikia sauti ya tarumbeta. Haya ndio hii bendera. Na nilitaka kujua maana yake hasa ni nini. Askia. Tunaamini hiyo bendera sana, ikiwa imewekwa pale. Kuna ule ufalme unasimamia. Kuna ule bendera saa ingine ikianguka. Kuna ule ufalme inasimamia. Umesikia hiyo? Hiyo bendera tunaamini sana. Kuna ule ufalme unasimamia. Haya, teremka. Unaona sana kama hiyo kanisa imeisa. Sawa, kwa ile imani tunakuaga nayo sana kwa bendera. Ni hiyo ile bendera ikiwekwa, ikipepera hivi. Kuna ule ufalme ya Shetani na inapeperusha. Anasema inapeperusha ufalme gani? Watu wanajifanya hawajasikia. Si ya Mungu, si amesema mwenyewe. Sisi hatujamwekelea. Na ndio unaona ibada nyingi zimetokea, hata Salvation Army, watu wa Salvation Army. Unaona mabendera na hao wanabatiza mpaka chini ya bendera kama safari rally. Chua. Dio wako na madari. Matarumbeta, Salvation Army. Mimi najua ni watu wazuri sana, lakini wamedanganyika. Wengi pakubwa. Babeli ni kubwa, imenasa watu wengi. Hizi maroho zinakusanya watu. Wewe unasema Salvation Army, jeshi la wokovu. Sio jeshi la wokovu, ni jeshi la upotovu. Kwa nini? Unabatiza watu chini ya bendera. Andiko gani unatumia? Tena unaona hiyo bendera iko na marangi za ajabu ajabu. Yellow, orange, green, purple. Yaani unapoingia hapo unashtuka. Kuhani mwenyewe amevaa makuani, amevaa kofia, yani kilemba amefunika mpaka kichwa. Tena unapoanza kuimba unaona maroho inapandishwa kama hii roho mwalimu wangu. Kuna roho nyingine hapa. Aha. Ndio wanaruka kwa kanisa ustadi. Ile ya kanisa matekesha. Ile anafanya hivi ya Hebu angalieni. Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Zitokazo na kuendea wafalme. Kuandaa. Barikiwa. Itakuongoza. Weka ile basi, weka hiyo basi. Hizi ndizo roho za mashetani. Na Yesu akasema katika Mathayo 7, keti wewe. Mathayo 7. Aya yake ni ya 13-14. Mathayo 7, 13-14. Mathayo 7, 13-14. Inasemaje? Mathayo 7 mzee 13:14.
Nimefika hapo Mathayo 7. Ngoja. Oh, ulichelewa. Eh, chezesha hii video. Angalia. Ndio. Eh, chezesha. Hii sasa ni kanisa. Boss. Tabia za chura ni kurukaruka kwa njia za ajabu ajabu wakipandisha mapepo. Na uangalie vizuri. Sio hiyo bado. Chezesha. Alafu huyu asoma. Wacha atafute ile mzuri. Soma hiyo Mathayo 7:13-18. Mathayo 7:13-18 Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Mungu anasema tuingie kupitia mlango ulio mwembamba. Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Twende. Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Soma. Bali mlango ni mwembamba na njia ni imesonga iendayo uzimani. Kuna mlango mwembamba umesonga mana inayoenda uzimani. Aya 13:5. Jiadharini na manabii wa uongo. Twende. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Sasa angalia hii video. Ni watu wanaowajieni wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua? Mtawatambua kwa matunda yao. Haya, tuchezeshe hii video. Kabla hujachezesha, inaonyesha jinsi ambavyo hizi roho ziko duniani zinaendelea kukamata watu. Na uangalie, maana inaanza muziki, watu wanaimba, unaona inaingia mahali kwingine, inabadilika, watu wanakamatwa na maroho. Na unaona watu wana mfano hii. Angalia mfano. Mfano tu. Soma, chezesha mwalimu wangu, chezesha. Chezesha Mathayo video. Kuna upandisha pepo anaitwa Orisha. Unaona watu wanapoibaika mpaka watakuwa mteja, kama huyo mteja wametumia muziki tu. Unaona kama huyo, alafu lazima afunikwe na leso ama asikwe vizuri, maana asipofunikwa na leso anaweza kuanguka. Angalia vizuri, wanapandisha pepo na Mungu amepiga marufuku. Sasa angalia kama huyo. Sasa hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zinawakusanya watu. Na uangalie vizuri, yule mwenye amepandisha pepo ikampagawa kama mama, si unaona amefungwa leso. Sasa huyu akikosa kumfunga leso na wakosa kumshika, hapo mtaona mambo ya ajabu. Na unaona sasa huyo hajijui. Maana yule pepo au yule jini aliyepandishwa amempagaa. Yule mama yuko mteja na wanasema ni roho wa Mungu amemkamata. Uongo. Tunaona hiyo ni makanisa. Kama ni roho wa Mungu, na Wagalatia inasema roho wa Mungu ni wa amani na utulivu. Si wamwachilie basi. Uone vile yataanguka hapo chini. Wamwachilie tu. Hii ni uongo. Tunaona huyo hapo mteja hata hajijui. Haya, ngoja uone mwingine. Praise God. Praise God. Praise God. Watu wanasema ni roho wa Mungu. Haya, mwingine ni huyo simemlipukia. Angalia. Wamepandisha tu pepo. Sasa huyo pia hapo mteja lazima ashikwe. Na unapoenda dini zote iko hivyo, Wakorino, Lejo Maria, popote pale. Leo zinaitwa Sunday, sijui miracle service, inaanza na nyimbo, watu wanakamatwa, pepo wanapandishwa, inakuwa hivyo. Wao ukiingia kujiu unaambiwa, hapa kuna roho mtakatifu ameingia. Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo dunia yote inaendelea kukusanywa taratibu. Yaona Wakwanza 4:1, weka. Yohana wa kwanza 4:1, Biblia inasemaje? Yohana wa kwanza 4:1, tafuta yanganga uweke. Yohana wa kwanza 4:1.
Soma Yohana wa kwanza 4:1. Yohana wa kwanza 4:1. Inasemaje? Wapenzi, msiamini kila roho. Mungu akasema usiamini kila roho. Bali sijaribuni hizo roho kwanza kwamba zimetokana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Angalia huyu sasa. Huyo ameitana kanisa lake juzi. Alipoitana akawa amekasirika kwa sababu makanisa aliyofungua Nairobi wale mabishop wengine wamemuingilia. Sasa sikiliza, na mumusikize na nganga vizuri, chezesha, mumusikize. After, tutasikize pia pastor Lai, Lai, tutachezesha. Mwalimu chezesha nganga. Nasikia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, mtakata mti chini, mtaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop, wale mko kwa kanisa yako. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry. Hey, kanisa you yake. Who you are. Kanisa ni yake, si ya Mungu, ni yake. If hata kama watu utaiyo na wewe, this time around, I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii, ambaye hata heshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha uite yako, utoke kwa yangu. Kwa hiyo ni yako, eh? Kwa jinga hawa. Hatari sana. Mwenikuta kwa hii ministry na wakezeni hawa. Niliki hapa hapa kwa guwa. Stupid. Arrogant. Mwenikuta hapa hapa mimi nikiubina mkokoteni mkatajiriki hapa kwangu. He? Wewe kufinya boss? Aye. Anasema? Wametajirikia wapi? Sasa sikiliza. Si lazima uambiwe na mtu ati kuna manabii wa uongo. We, unasoma Biblia tu. Haya, Luka 6:43, sikiliza. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya. Hakuna mti mzuri unaozaa matunda mabaya. Wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Twende. Kwa kuwa kila mti utambulikana kwa matunda yake. Kila mti utatambulikana kwa matunda yake. Twende. Maana katika miiba. Katika miiba. Hawachumi miti hawajuni tini. Hawatoi matunda ya tini. Twende. Wala katika mijongoma hawachumi zabibu. Twende. Mtu mwema katika hazina njema. Mtu mwema katika hazina njema. Ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Alafu. Na mtu mwovu katika hazina mbovu. Ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Chezesha hiyo. Swear before God. Hey. I will show you umanganga. Nimesema kama mtu aheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you. Kama mke wako hata heshimu mke wangu, na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta, useless people. Takataka. Yala. Lavish. Hakuna kitu mnaweza kuniambia mimi watu wa neno, mimi ndio neno. Eh? Yeah, I'm facing all this battle because of neno. Hivi ni boss. Unaona, unasikia vile alipromosha matusi? Na unajua watu wanajazana wanasema bado ni mtumishi wa Mungu. Bado ni mtu wa Mungu. Si unaona watu wanasema? Watu unajua red lights. Ukienda kwa zebra crossing, red means stop. Wengine wanajifanya ni green, anaendelea kuvuka. Utakogwa na gari. Hiyo ni yeye. Kabisa. Unaona eh? Mwalimu wangu anauliza umetoa. Watu wanauliza. Rudisha wewe. Rudisha tusikie vile anasema. Ndiyo, na saa hii hata ukienda na hapo juu unakuta watu wamejazana huko. Wanasema ndiyo kanisa ya kweli. Uongo. Kuna neno hapo. Wacha aseme vitu wanasema. Nasikia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, mtakata mti chini, mtaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yako. Oh, kanisa ni yake. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry. My. They need who you are. Si ya Mungu ni yake. If hata kama watu utaiyo na wewe, this time around, I will show you my power. My power. Mwanamke yote katika huduma hii, ambaye hata heshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha uite yako, utoke kwa yangu. Sikia vizuri. Kwa jinga hawa. Hatari sana. Mwenikuta kwa hii ministry na wakezeni hawa. Mwetajiriki hapa hapa kwa guwa. Stupid. Arrogant. Mwenikuta hapa hapa mimi nikiubina mkokoteni mkatajiriki hapa kwangu. Oh, ni biashara. Hiyo ni kitu wanajaribu. I swear before God. Hey. I will show you umanganga. Asikiza sasa eh.
na amesema ni biashara atataja yeye mwenyewe. Nimesema kama mtaheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you. Kama mke wako hataheshimu mke wangu, na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta, useless people. Takataka. Lavish. Hakuna kitu mwaweza kuniambia mimi watu wa neno, mimi ndio neno. Hatari. Na umevaa. I'm facing all this battle because of neno. Na umefunika kichwa. Because Satan want to bring neno down. That's why devil is fighting me all over in media. They are not fighting you, they are fighting me nanga. Because I'm the founder. Alafu na mke wako mnakaa hapo mnafikiri mtandaidisha. Tungie ndio kanisa au mgeuze. Stupid. Mtakuja kuzivuka mwenyewe. Tutaona. Nitaifunga one day. Sikia. One day naifunga yote. Sikia. Sitaki kisilamu ya watu. Nikitaka mke, kama wewe unataka kujiita wewe ni bishop ama whatever you want to call yourself. Hey. Fikiria unatoka wapi? Ufikiria umetoka wapi ukafika hapo mnipigie. Anaongea na mabishop wa makanisa yake za neno evangelism ambazo ziko Kenya. Walimletea shida, walimletea shida. Sikia vile anawaambia eh. Sikia vizuri. Kifua na mke wako. Mke gani? Na mmekuja kwangu na matabara na matuta. I want full respect. Ukikoa unaitika. Kama vile mliitika mkiwa hamna kitu. Hata saizi mko na kitu mtaitika the same. The same. Na mkinichezea nyota na watu wa mabishop wote. Eh. Wote. Eh. Nafunga hiyo vioski. Vioski. Eh. Na baki na ile peke yake Nairobi. Kabia amesema hizo ni mabioski. Takataka. Eh. Tumesikia amesema ni mabioski. Eh. Nimesikia samfunu mfununu. Sikia. But this time around you will see me in Sikia. Full color. Sikia. I swear before God. I want my full respect. Eh. Mtu yote ambaye anafikiria nitairiwa. Hata kule mbunge ametolewa kwa chama kwa sababu amekosa ku respect chama. Chama. Ninaongea hivi na tutaona to before October 20. Eh. Hey. Na hii ni ya mabishop. Isikia. I'm targeting you bishops. Eh. Hey. I swear before God. If I don't bring you down. Eh. Hey. I'm not God. Oh. You must respect me. If I don't bring you down, I'm not God. Umesikia hapo? Wapi anatangaza yeye ni Mungu, atawaleta chini. Kama sitawaleta chini mimi si Mungu. Anasema mimi ni Mungu nitawaleta chini. Na akasema nitafunga hiyo mavioski zote. Sasa yake ndio neno, mavioski ziko kila mahali. Hapa Nonko Biri unaweza pata kioski moja, watu wanajaa hapo. Sidio, sivioski ziko kila mahali zake. Hata Kitengela kuna kioski kingine ndio alikuwa anasema atafunga. Wewe ndio mnunuzi hapo. Na anawaambia mabishop wametajirikia pale. Sio sisi tunasema, maandiko yanasema wanatumikia matubo yao wenyewe. Mwalimu. Sikiliza mpendwa. Bishop Lai naye, wangapi wanamjua Wilfred Lai? Lai anafundisha sana kwenye, simama hapo kama unamjua. Anahubiri sana kwenye sijui ni KTN ama MTV, ni wapi? Ako na kanisa yake, sikuzi anahubiri KBC. Kanisa yake iko Mombasa, JCC. Jesus Celebration Center. Joy Celebration Center. Siku moja Jumapili, asubuhi ameenda kwa kanisa kutoa mahubiri. Mnataka kusikia alisemaje? Bwana asifiwe. Hebu sikieni kile alisema. Ujue Mungu atafanya kazi. Sikia ndio huyu. Huyu anaitwa Bishop Lai. Sikiza vile aliambia waumini Sunday asubuhi. Sunday asubuhi. Ati nimesema nini? Sunday asubuhi. Sikia, cheza. Which did not come from God. Sunday worship is of the devil. You did it not. Read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom. I'm a prophet of God. I'm telling you. This thing about Sunday is what has wickedly charged more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches. Sunday worship is the greatest witchcraft of the church. Never was it started by God. Read your Bible.
Never. The church, when it was born, did not meet on Sunday. In your house because you like to come to church on Sunday. I'm going to help you or discourage you. If you are discouragable, you will be discouraged because you are going nowhere. But if you are going somewhere, you will be... Something will jump in the inside of you and say, I'm living wrong. And I'm not going to live like this anymore. Sunday worship was an intention of the devil to weaken the church. Nobody is saying, I'm not suggesting, I'm telling you, this is the truth. It's revelation. 6 days, how many days? 6 days, they woke up early in the morning and they went round the wall. They didn't go round the wall on Sunday. How many days? It's not Sunday. So, if you want to worship on a day, that right day to worship is Saturday. So you are all out of doctrine. Sunday worshipers. It is revelation. Na anawambia, Sunday worship was an intention of the devil to weaken the... Na anawambia is revelation. Lakini yeye, hata kundisha revelation hapo. Kwa maana wakifundisha revelation 17, wakifundisha revelation 12, wakifundisha revelation 7, watu watafunguka akili. Na nionona mpaka sasa, ibada zilizoko duniani, zimefichia watu kitabu cha revelation na kitabu cha Danieli. Maana ukisoma Danieli na Revelation, akili yako itafunguka. Na shetani hawezi kukushinda. Shetani anahakikisha amefichia watu ujumbe wa kweli. Watu wapotee duniani. Lakini Yesu anasemaje? Kesho tunakuja kuangalia mambo mengine. Mambo ya Illuminati na mambo mengine. Hii jicho moja hii. Wakati amechukua ishara ya jua, sun worship, na anatangazia dunia ni ya kwake. Hapo ndio shetani anapeleka dunia kwa ibada ya uongo. Ufunuo 18 mstari wake ni wa kwanza hadi 4, maandiko ya mwisho. Inasemaje? Baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Mwenye mamlaka kuu. Twende. Na inji ikaangazwa kwa utukufu wake. Soma. Akalia kwa sauti kuu akisema, Umeanguka Babeli ule mkuu. Umekuwa maskani ya mashetani. Twende. Na ngome ya kila roho mchafu. Na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kujukiza. Kwa nini? Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya washerati wake. Wafalme wa inji wamezini naye. Wafalme wa dunia wamezini naye. Na wafanyabiashara wa inji wamepata mali kwa nguvu za kiburi zake chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, kisemaje? Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Kwa nini? Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu. Na Mungu amekumbuka maovu yake. Dhambi zake zimefika hata mbinguni. Mungu amekumbuka maovu yake. Mungu anasema tokeni katikati ya Babeli. Babeli inaporomoka. Wachaneni nayo system ya uasi. Michael Jackson, kesho tutakuja kuangalia mambo ya Illuminati bila alivyokufa. Unaona hiyo ni Baphomet. Na wafalme wa dunia wameingia pale, viongozi wa dini wengine wameingia pale. Hii inaitwa Baphomet, ama ukipenda the God of Mendes.
na hizo dini ziko na wenyewe, sio ati ilikuwa ni ya kwake. Mtu anaweza sema hapana, hiyo ilikuwa bahati mbaya, pengine alienda kusalimia watu tu ikakuwa bahati mbaya. Si ni mtu anaweza sema kweli bahati mbaya kujanga mara mbili nani? Hawezi kuja mara mbili. Bahati mbaya haikujagi mara mbili, hata mara tatu haiwezi kuja. Wafalme dunia wanapojipanga, Mungu anapanga watu. Tokeni kwake enyi watu wangu. Kutoka wakati Marekani ilishambuliwa 9/11/2001, hii historia nitawapatia kesho, mpaka leo tumeingia kipindi cha lala salama, inaitwa the final economic crisis dunia hii. Mungu anapanga watu wake, shetani anapanga majeshi yake. Utachagua ni wapi utasimama in the great controversy ambayo sasa imekula dunia. Lakini Mungu anasema katika ujumbe wake, maana dunia iko na shida nyingi, taabu ziko kila kona, wanadamu wamepatikana na matabu zilizoko duniani, maana hizi roho mipango yao ni kuangamiza watu. Mungu anasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka. Hii ni somo lingine, usiangalie. Mungu amekumbuka. Kwa hiyo wale ambao wataokolewa ni wale ambao watakubaliana na Mungu, wakubali ya kwamba Yesu Kristo ametupatia ujumbe wa wakati. Na kitu ambacho unatakiwa kufanya ni gani? Amini ya kwamba Mungu anazungumza kupitia ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo sura ya 14 kuanzia 6-13. Inaitwa the present truth, ujumbe wa sasa duniani. Hiyo ni jambo la kwanza unafaa kuamini. Yeyote mwenye yako katika uwanja huu, unafaa kuamini Mungu anazungumza nasi sasa hivi kupitia ujumbe wa mwisho duniani. The third angel's message, Revelation 14:9. Usiingie kwa ibada ya mnyama na sanamu yake, utaandaliwa na utapokea chapa ya mnyama. Unafaa kuamini. Jambo la pili, amini ya kwamba Mungu anataka ubatizwe ndani ya maji mengi. Kubali ya kwamba Mungu ako na watumishi wake na kanisa lake ambalo angependa ujiunge nalo ili uendeleze kazi yake, historia dunia ifungwe. Yeyote mwenye anaamini ujumbe wa malaika watatu lazima aamini Mungu ako na sisi lake, kundi lake. Andiko la mwisho, samahani sana, Yohana 10:16. Tunaomba. Kwa nini tunasema Mungu ana kundi lake? Pengine ikifika siku ya Friday, Mungu akitujalia, tutakuwa tunaonyesha, tutakuwa nafundisha watu kuhusu kanisa la Mungu. Anaonyesha watu mwalimu wangu. Andiko la Yohana 10:16 tunaomba. Yohana 10:16. Ingine tutakuja kesho. Soma. Inasema. Inasemaje? Na kondoo wengine ni nao. Yesu anasema na kondoo wengine ni nao. Ambao si wa zizi hili. Si wa zizi lake. Hao nao imenipasa kuwaleta. Alafu na sauti yangu wataisikia. Kisha watakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu salamia neni, nataka kufunga mkutano. Bwana asifiwe. Wangapi wanafurahia ujumbe? Unajua kitu ambacho hujui, malaika wa Mungu wanarekodi wewe uko hapa. Ni nani hapa anaweza kusimama mbele za Mungu aseme mimi sikujua na sijawahi kujua? Ni nani atasema? Kwa hiyo mimi nataka nikusaidie kwa haraka. Kitu cha kwanza, unatakiwa uamini Mungu na ukubali ujumbe huu ikuokoe wewe na familia yako. Na ni sababu mimi nataka kuomba mtu asiende usi mkutano wa siasa. Ndio unaenda vile unataka baada ya hotuba ya mwisho. Hii lazima tuombe, maana shetani anaweza kukuvamia. Maana anajua akili yako imeanza kufunguka. Lazima tukukabidhi mikononi mwa Mungu, Mungu akusaidie akulinde na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona watu wako na uoga mwingi, watu ushtuka sana ujumbe huu, si wa kawaida hata vile unauona. Lakini utakivi kuwa na uoga, unatakiwa kuamini. Sisi ambao tunahubiri hapa, mahali tunakutanika pale Mercy Discovery, ni mahali ambapo Mungu alitujalia tu. Lakini hapa non kopiri hapa. Hapa lazima Mungu atatupatia nafasi. Wangapi wanataka Mungu atupatie nafasi hapa? Sehemu hapa non kopiri. Hapa. Na si mbali, hii njia tu. Nataka Mungu, tuombe Mungu atupatie nafasi hapa. Kwa njia hii tupate mahali ambapo watu wanaweza kusanyika wajifundishe Biblia hapa non kopiri. Wangapi wanasema hivyo? Inua mkono. Asante, Mungu wabariki sana. Wangapi wanasema watakuja kujifundisha Biblia wakati ambapo Mungu atatupatia nafasi hiyo? Maana na imani wiki hii Mungu atatupatia nafasi. Maana tunapoangalia nonuko pili na tunapoangalia kule, tunaona wengine wanaweza ona ni mbali mwalimu wangu. Kwa hiyo ombi ambalo tumekuwa tukiomba wiki mzima, na ningetaka wewe ukaombe, Mungu atupatie sehemu hapa.
mahali ambapo watu watakusanyika kusikiliza Biblia na mafundisho ya kweli. Bwana asifiwe. Haya, songa upande huu, acha barabara nyuma. Kuja. Nataka kuweka mic chini. Kuja usiende, nataka kuomba. Karibia tu. Karibieni hapa, nataka kuomba. Kama umesikiza ujumbe mpaka sasa usiende. Na usicheze na shetani, ukisikia nakwambia usiende, wewe usiende. Kuja tuombe tu ndio uende. Tafadhali kwa ishani ya mbingu. Wewe karibia, tunataka kuomba. Ukisikia nimekwambia usiende, wewe usiende, wewe simama hapo. Hata kama bora umesikia ujumbe huu, tafadhali usiende. Nataka niombe ndio uende, tafadhali. Wangapi wamejiandikisha wangependa tuwafundishe kwa undani hata baada ya mkutano? Kama uko hapa na umejiandikisha, umeshajiandikisha, inua mkono. Maana tuko na mpangilio wa kufundisha watu kwa undani, tujue ni Biblia ngapi tutapata, vitu kama hivyo. Barikiwa. Wangapi hawajajiandikisha na angetaka kujiandikisha sasa? Inua mkono. Usiogope, inua mkono. Mungu anakuangalia, atakusaidia. Usiogope. Mwalimu, songa upande ule. Huyu mwalimu ndiye anayeandikisha majina yote ya watu ambao wanataka kuendelea kujifundisha ujumbe kama huu na mwingine mwingi ndani ya Biblia. Umenisikiza kwa makini? Kwa hivyo baada ya mimi kuomba, kama nia yako ni hiyo, pengine ungependa uandaliwe kwa sababu ya ubatizo wa maji mengi, si sahi, peana jina yako pale. Ungependa tutembee kwako nyumbani, unaweza mwambia huyo, tutatembea kwako, tutafanya maombi. Kuna majamaa wawili tayari wametuambia tutembee kwao, na tumepanga tutatembea kwako, tutaomba, tutashauriana katika mambo ya kiroho. Kwa hivyo usiogope, tuko hapa kwa sababu yenu. Utapeana jina lako pale, huyo jamaa ndiye atakayeandika. Tangazo la mwisho ni ombe. Utatupata kwenye mitandao, Facebook live, YouTube live. Hata sasa watu wanaangalia mahubiri haya Tanzania, Uganda, Bahrain, wengine wako Marekani, kote duniani watu wanaangalia. Utatupata kwa jina gani? Present Truth Loud Cry Ministry. Tunafundisha ujumbe wa malaika watatu tukiwa chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunahubiri ujumbe huu. Kwa hivyo utatupata pale, unaweza kufuatilia mahubiri mengi. Nitoe nambari ya simu kama ungependa kuandika ujumbe mfupi, ungependa kutupigia simu, tumia nambari hii. Tumia nambari hii, natoa nambari alafu niombe. Nambari ambayo unaweza kuitumia kutufikia. Sisi ni wakazi wa Kitengela. Unaweza tumia nambari hii 0727 741 602. Ninarudia. 0727 741 602. Hiyo ni nambari ya kwanza utafikia, hiyo ni ya kwangu. Ya pili unaweza kufikia ya mtumishi mwingine anaitwa Kasina, mimi naitwa Onyango Frank. Ya Kasina utapata 0722 935 429. 0722 935 429. Inamisha kichwa chako na uombe kimoyomoyo. Ambia Mungu akusaidie na akulinde. Mimi ningependa uambie Mungu hivyo tu. Ambia Mungu, nilinde na unisaidie nielewe kweli, hivyo tu. Hata useme mambo mengi, namisha kichwa chako. Walio na nia Mungu atawasaidia, usijali. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante, umezidi kutufundisha neno lako. Umezidi kutetemesha ngome za giza ili watoto wako wachiliwe huru, waliofungwa na giza na mafundisho ya uongo yaliyoko duniani. Bwana, umezidi kutufunulia jinsi ambavyo shetani amekita mizizi katika ulimwengu. Mfalme, hatungependa kuunganika pamoja naye, tungependa kuokolewa katika ufalme wako. Ndio sababu Bwana umetupa ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa mwisho unaofunga historia ya dunia. Umetutangazia kila mmoja wetu, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Watoto wako wamekusanyika leo hii, Bwana tunakutegemea sana. Kumbuka kila mmoja wetu, tusamee makosa na dhambi zetu, pigania kila mmoja wetu. Bwana, kuna wale walio waoga, ujumbe huu si wa kawaida, unaogofya. Bwana tusaidie tuamini kwa mioyo yetu yote, tuamini ya kwamba Yesu anatuzungumzia. Bwana, shetani asije akatuondoa mikononi mwako, tufunike chini ya mbawa zako. Damu ya Yesu Kristo Bwana itufunike, na shetani asije akatushinda. Bwana, tumetangaza ushindi kwa jina lako. Ulitusaidia tukaamini kwanza watumishi wako, na sasa hivi unatutumia kutangaza ujumbe huu ili kwamba wengine wengi waweze kuamini. Saidia kila mmoja mfalme, na zaidi Bwana, tunaomba malaika watakatifu wanaolinda kanisa lako na watumishi wako walinde kila mmoja wetu, yeyote aliyehudhuria mkutano huu,
Ebu kaandamane pamoja nasi, ukitulinda na mbawa zako na malaika wako watakatifu, utukutanishe kesho kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wafanyabiashara wote katika eneo hili, wote waliosikiliza ndani ya majumba yao, kila sikio Bwana, wote waweze kubarikiwa, mapenzi yako yatendeke Bwana, sasa na hata milele. Tukionana kesho tutalitukuza jina lako, nani kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi. Tumeomba na kuamini. Amina. Bwana wabariki.